hivyo uko sure hawa watoto si wa bwana wako? Niko sawa, si wa bwana yangu. Na hajawahi lala na watoto? Hapana, hajawahi lala na watoto. Okay. Juu mimi nikiwa mama yake, hata ingekuwa ni wewe, ungekaa kwa bwana yako akiwa na watoto wako, unaweza kaa? Ni makosa. Mimi siwezi kaa. Mimi siwezi kaa. Mazee anakataa kwani? Sana chini yote, hakuna mtu ajaye mwambia, tuamwambia sisi. Hiyo mambo yote anasema tu ni kusaidi na mume wake, lakini everything is true. Story kama hizo mimi sijaisikia. Ile mambo mimi mimba Hema. Hema hata alikuwa na mimba ya mwezi mmoja. Ni alikuja akaniambia mimi niko na mimba. Na hiyo mimba ya Hema aliniambia iko na kijana anaitwa nani? Mboni wa stima. Last week, we published a story of one Mercy who shared with us about how their biological dad used to sexually abuse them when they were children, to an extent of abusing their younger sister till her death. Sasa alikuwa ananiambia wewe utakuwa unashika mmoja na mama anashika mmoja na mimi nashika mwingine. Nikamwambia usishtuke na usilie tena. Juu alikuwa analia mpaka siku hizi najiuliza ama alikuwa anajua nakufa. We called the mother on set and she denied every allegation made by the daughter. Kwa hivyo wewe kwa roho yako unajua si bwana yako unafunikia makosa yake, hajalala na watoto wake? Ema hakuna mali alikuwa amekwambia baba yake amelala na yeye kutoka class 6 hadi form 4? Hapana. But today we are in Murang'a County to listen to her side of the story and also to ask the villagers what have they heard about the issue. My name is Njeri Mercy and this is Mama Mercy's side of the story. Habari yako ma'am? Mzuri sana. Uko salama? Uko salama kabisa. Nimefurahi kukuona finally, tumekuwa tukiongea kwa simu. Na asante sana pia kwa kutukaribisha na pia kutupatia hii nafasi tusikize side yako ya story, si ndio? Kwa hivyo kwa mtu mwenye haelewi wewe ni nani, ukiangalia hii kamera unaweza jitambulisha wakujue tuko na nani leo. Kwa majina yangu naitwa Felista Waithera Mwiro. Na ni mimi soso triplet na huku ni kwangu nyumbani. Tunakaa huku na bwana wangu. Maisha yako ya hapo kitambo ukilea akina Ema ilikuanga aje? Walikuwa watoto wa aina gani Ema na siblings wake? Walikuanga aje na mlikuwa mnaishi aje kama familia? Haya, mimi nina watoto wanne, kijana mmoja na wasichana watatu. Wa kwanza anaitwa Moses Jogu Moiro. Huyo mwingine wa pili ndiye Masi wa Boy Moiro. Huyo watatu ndiye Teresia Muthoni Moiro. Na huyo alikufa ndiye anaitwa Emma Wajiro Moiro. Last born. Ndiye last born. Nilikuwa na watoto hao. Sasa hao watoto wangu nimewalea wakiwa watoto wazuri na bwana wangu. Na tunapendana sana. Juu hata yeye ananisaidia tu kabisa. Hatuja kwa sana mahali naye ndio tunashikiliana. Masi alifika class 8. Awegi class 8 na hao mwingine aliingia form 3. Huyo kijana wa kwanza. Nikakosa pesa juu huyo amegojeka. Kaona heri, akaniambia heri mamu niache kufanya kazi, niache shule juu mimi natafuta pesa na baba ni mgonjwa na Emma amezaliwa. Akaona acha hadi Nairobi, akanunua baisikeli akaanza kutafuta kibarua yake. Ukakaa naye juu ile stress nilikuwa nayo mimi nikagojeka. Lakini sikugojeka sana. Ni kidogo tu nilikuwa naenda hospitali na kuja nyumbani. Naenda hospitali na kuja nyumbani mpaka nikapona. Ukakaa Emma nilipeleka shule. Nilipeleka Emma shule. Alisoma kama hao, nikaona nimpeleke secondary juu Mose huyu kijana wangu aliingia kwa barua kidogo kuchotea watu maji, anisaidia hivi ananunulia baba yake chakula hivi juu hakuwa akikula chakula kama zetu. Hata ulisikia vile mlikuwa mnaongea na vile anaongea. Sasa kuigiza Emma shule akasoma kufika 8 ndio ni ile ugonjwa ingine ikarudi akafura hapa tena, lakini ilikuwa nini baba Emma sasa hapa akafura tena hapa. Ilikuwa ni inaitwa ni tensos. Akagojeka hapa. Kaona nimpeleke hospitali. Emma alikuwa anaingia
form 1. Naye huyu alikuwa lazima apimwe aingie kulikuwa wakati wa COVID. Nilikuwa nataka kumuigiza, nataka yule apimwe aende wote, lakini kwa neema ya Mungu nilienda pale kwa watu wale wakanipatia pesa wale watu. Lakini masi hakuingilia mahali, nikapewa pesa, nikaigiza Emma huyu akapimwa akalala. Nika hospitali, akatibiwa, tukashikanilia na huyu kijana wangu na kina hawa pasta wetu kanisa, tukapata pesa mpaka nakapona na Emma akaingia shule. Emma kusoma alisoma form 1 mpaka form 4. Kufika form 4 mwezi wa 11 Emma nikaona ameacha kutema mate. Unajua mtu kama mama lazima ujue mtoto wako vile amekaa. Nikamuuliza Emma kwani iko aje? Nikaniambia mimi nilikuwa nataka kumpeleka course. Juu alikuwa na D. Nikaona nimpeleke course ya mikono juu si tatakuwa na uwezo. Juu baba yake hawezi fanya kazi ati naweza apate pesa. Ni kazi kidogo tu. Nikamuuliza Emma akaniambia mama mimi nina mimba na hii mimba yangu ina mwenyewe. Akaniambia shika simu, alikuwa ameshika simu. Akaniambia shika simu muongee nayo. Nikamuuliza huyu ni nani? Akaniambia anaitwa Boniface Muriuki. Nikaongea na Boniface na juu baba yake alikuwa huku. Nikamwambia hiyo wewe Boniface tumeongea na akaniambia mimi Emma na mimba yangu na niko shule na nataka mkae naye mpaka mwezi wa 3 nitamwendea. Nikashukuru tu, nikamwambia acha kuongea na mimi, hata baba ongea na baba Emma. Pia akaongea naye akamwambia hivyo. Sisi kukaa na Emma tukakaa kidogo tu. Unajua wasichana ni wasichana. Kwa hivyo kutembea kwa duka wakapatana na kijana mwingine. Kupatana na kijana huyo mwingine nikasikia ameenda huko. Hakukaa. Mimi nikaenda kwa mzee wa kijiji. Nikamwambia nataka tu kijiji chao juu ni hapa tu karibu. Nikamwambia lazima unipeleke kule Emma huko. Tukaenda nikamuendea tukakuja naye. Tukuja na hapo nyuma hatukuja naye. Huyu masi Emma alinipigia simu akaniambia mimi nataka ukuja nyumbani. Juu kumwendea alisema mimi sitakuja. Haya, wakakuja na huyo mzee nilimtuma naye na huyo kijana. Akakuja nikamwambia wewe ulibeba Emma na mimba ya Boni. Akaniambia waliongea naye na aliongea naye na akasema Emma ni wake. Sasa nikamwambia sasa wewe unaongea unasema Emma ni wako na Emma ni wa Boni. Emma nikamwambia unampenda huyu, akasema ndio. Wewe hao wakaenda. Kukaa Mungu ni mwema. Emma wakakosana. Kukosana naye akapigia Mase simu. Akamwambia Mase kuja unikujie. Akaenda. Kumuendea kule alikuwa juni hapa karibu. Walimpitisha huko kwa sabu chief. Kumupitisha kwa sabu chief alikuwa ameambia Emma aseme mimba ni ya baba yake. Naye Emma akasema mimi siwezi sema mimba ni ya baba yangu. Najua bwana wangu anaenda na Ruthi yako hapa karibu. Mimi siwezi sema hivyo. Juu najua mimba yangu ni ya Boni, aliniambia baba, nikaongea na mama. Na Boni alikuwa ananiambia ati atanikujia mwezi wa 3. Sasa hata sub chief alichungulia hivi akaona yule kijana akamuita. Kumuita akakuja. Akamuuliza wewe mimba ni ya nani? Akamwambia mimi nilioa Emma akiwa na mimba ni ya Boni, hata mama yake nilimwambia hivyo. Haya, na siku hiyo ilikuwa faili na kubuka, ilikuwa asubuhi. Mase akaniitisha namba ya Emma. Nikamwambia imeanza na 305. Nikampatia kutoka chama kukuja, nikampigia simu. Hakuna alichukua simu. Kupigia Mase simu hata huyo Emma hakuna alichukua simu. Mimi nikaona heri nitulie tu. Kukaa kitu kama saa 11 baba Emma alikuwa kazi. Kukuja kama saa 6 jioni. Kukaa nikiwa na saa 1 imeelekea. Nikaona Mase wamekuja na Emma. Kukuja na Emma
Ema alikaa pale nje na masi akaingia. Akasema sasa mimi nakuja kuchukua blanketi ya watoto wangu juu kuna wakati alikuwa ameenda Saudi. Akaniachia watoto kama miezi 11 na akaleta shida mingi sana hata kukataa kununulia watoto wake chakula. Hakuwa amenisaidia hata kidogo, hata pesa za kuandika mtu wa kufua nguo. Nikaona heri ameanza kukatakata pesa. Sasa mimi ile nilikuwa natoka nayo kwake, nini ile tu chakula tunapikia watoto. Lakini ilikuwa wakati wa baridi nilikuwa nafua nguo. Niliona mahali nilikuwa na maji, mimi nafikisha maji mpaka hapa. Hata bwanangu akaanza kufanya hiyo kazi ya kufua nguo. Na kuenda huko Saudi, ni yeye bwanangu aliuza ng'ombe yangu ilikuwa kidogo hapa. Tukampatia 11,000 ili aende juu alikuwa ananisumbua juu yeye watoto wake walikuwa wanajaa. Wanakujaga kila siku, ni mizizi tulikuwa tunawasaidia. Tukaongea nikawaambia baba Emma, tukaongea naye juu tunapendana sisi, tukamwambia acha tuuze ng'ombe tupatie mtoto wetu pesa aende juu ya passport na ile nyingine. Na kuenda huko alikaa miezi 3. Tulikuwa tu tunasaidia watoto, nilikuwa tu ni mahidi mingi huku, boso, kila kitu nilikuwa nayo. Na bwanangu kuenda kwa duka kukopa. Juu tunajua masi yakienda huko atatupatia pesa tuli. Lakini hakutupatia pesa. Alikaa na tusumbua, nilikuwa na mtoto mwingine nilikuwa naye huku akijua msichana wangu ameoleka huko Nyeri. Akapigia bwana yake simu. Mimi siwezi walea watoto. Hata wewe nunua maziwa. Alikuwa anunua maziwa vikombe 2. Akasema hata nunua 2. Hata nunua nini kukaka. Akakata pesa. Akatuma, alikuwa ametuma 8,000. 8,000 nikasema si hizi 8,000 nilikuwa nimekopa maziwa kwa baba mwingine hapa. Nikatoa 3,000 nikalipa. Hizi zingine 5 juu alikuwa amenisumbua, bwanake amenisumbua. Watoto huku nakuwa na shida tu. Nikaona baba Emma akamwambia, akapigia mase simu akiwa huko Saudi, akamwambia mase, wewe naona wewe unafanya uhuwezi kulea watoto. Unasema mimi nilipia watoto shule na wewe unapata kazi. Afadhali ulipia watoto shule. Akasema hapana, hawezi lipa kazi juu yeye bwana yake afanye kazi yote. Yeye anataka matu tu afanye kazi. Nikamwambia jua unaona wewe na watoto ukienda huko ulikuwa na shida. Wewe lipia watoto shule. Akata alikuwa anataka sisi tu tulipe shule. Ukakaa hiyo shinda. Haya mase hiyo pesa alituma. Kupigiwa simu walikuwa message na bwanangu. Alisema akamwambia mimi mase nimechoka. Juu wewe unanisumbua kabisa. Fanya hivi. Mimi nitapea bwana wako. Mimi nitarudisha watoto wako. Kwa bwana Masisa. Kwa bwana Mase. Juu mimi siwezi fanya kazi kama hiyo. Juu mimi niliuza ng'ombe yako ili aende kusaidia watu. Sitaki kurudishiwa pesa. Wewe fanya hivi. Akasema ni sawa, kabia babake ni sawa. Sisi jioni huyu Emma kutoka shule. Nikamwambia Emma alikuwa form 3. Nikamwambia wewe Emma fanya hivi. Akabia babake abebe wa mtoto na akaita msichana mwingine hapa. Na watoto wake nikawaosha, nikawapatia chakula wakashiba. Ilikuwa kitu kama saa 1. Juu yule msichana alikuwa ameenda kununua sapa yao. Nikamwambia ampeleke hawezi enda peke yake. Juu akienda aliniambia nisiwahi Emma aende kule kwa bwanake akiwa pekee. Nami nikamwambia mimi ni mtu mzima, najua hivyo. Si wewe utaweza mimi niambia. Mimi akawapeleka na hizi pesa. Kwenda na watoto, bwanake alimwambia, "Weka hapo. Na uambie baba, mimi najua kulea watoto." Kuja akatuambia hivyo. Nikamwambia bwanangu wewe tulia tu, hakuna shida. Kwa hivyo sawa watoto wa Masi wakaenda kwa baba yao. Wakaenda tukawapeleka na hizo pesa na tukalipa 3,000 juu alikuwa ametuma 8. Tukapeleka 5,000. Sasa kukaa juu Masi kuna nini hapa kwa Kanjo alikuwa amejenga kanyumba, alikuwa anafanya biashara. Kabla aende nilikuwa nimempigia simu nikamwambia Masi, juu mimi mamako najua kunyoa na sitaki watu wakuje huku nyumbani juu hata bwanangu ananyoa. Nipatia hapo ninunue mabati, nijenge nyumba, tuanzie kazi. Ili nipumzike juu miaka yangu inaendelea. Siwezi hata limia watu, mimi nachoka. Nikaona akatuambia ni sawa. Sasa mimi nikakopa loan, nikaanza tukakopa tukapasua bao,
tukanunua mabati, na ni bwana wangu tu anatoa hiyo pesa, juu mimi siwezi toa hiyo pesa, juu yeye anafanya nini, anakuwa na bidii ya kunitoa, juu tunapendana, hakuna mwenye anaficha mwingine. Nikipata pesa namwambia, akipata ananiambia, hata nikiwa na pesa yeye ananiambia, hawezi nyima mimi pesa, ananipe. Haya, tukajenga nyumba hapo, lakini tulikuwa tumejenga nyumba ya kuchukua juu ya bao. Haya, kumwambia hivyo, aligojekea huko. Kugojeka. Sasa ilikuwa Disemba. Akaniambia, "Mama, nataka kukuja." Haya, akapiga picha, nikamwona tu mmoja alikuwa amewekwa machini. Tukaomba Mungu. Na juu huko alienda kwa nyumba door to door, aliachiliwa. Mase ukuja huku, kuenda kwake juu mimi nilipatiana watoto. Akasema, "Nataka utoke kiwanja yangu. Hata mimi nataka kufanya kazi." Nikamwambia sitatoka. Siba nilikupatia pesa ukaenda, hutaki nifanyie kazi huko tukiwa na baba. Kaniambia hapana. Mimi kukaa kuniambia hivyo, nikamwambia hapana. Afadhali wewe baadaye unipeleke kwa sub chief, afadhali nikuondekee. Nikachukua nyumba yangu nikaweka mahali pengine. Kuweka mahali pengine, nilikuwa naona aliambia watu waninyime nini moto. Kuogea na huyo stima. Kuogea na huyo akaniambia hivi. Kwenda kuweka nyumba hapo nikaambiwa hii na hii. Nikakaa. Mama mwingine rafiki yake msichana hivi akaniambia vile Masi, nikaona tu hakuna shida. Alikwambia Masi ndo anaambia watu wakunyime moto? Na nikajua hivyo. Kukaa. Ema, nilikuambia ati Ema aliniambia ako na mimba. Sasa hukuja kuchukua blanketi yake, nikaniambia Ema amefukuzwa na Nyoi. Huyu alikuwa anaitwa Nyoi, lakini hakuwa amekaa huko. Nilikuwa na huzuni sana, hata nilimwendea mimi mwenyewe. Akakataa, lakini yeye aliona abia Mase juu mimi hawezi niambia juu mimi nimtoa huko, akakataa. Haya, sasa nikaona huyu alikuwa ananifanya hivi. Mam akienda huko ni bedroom yao, Ema alikuwa amekaa hapa nje, akanifanya hivi. Nikamuuliza, Mase, kwani iko nini? Wacha niende naye. Wakaenda naye kwake, yani hapa tu karibu pale. Kuenda na kwa Mase ni pale tu. Okay. Kuenda naye walikosana juu ya yeye. Wakati alifikisha miezi 5.5 Ema akampeleka ule naitwa clinic. Na nilikuwa nimejitayarisha mimi kupeleka mtoto wangu kliniki, nilikuwa na 1,000 ili apigwe scan, naye kijana wangu akanipatia 500. Sasa akamchukua mbele akampeleka. Sasa alinipigia simu akaniambia, "Mam, nimepeleka Ema clinic." Na nikamuuliza, "Nani alikuambia umpeleke?" Na nilikuwa natafuta pesa, jua nilikuwa niniambia ati mimi nifanye ni muongeze pesa. Nikamwambia huku umeniambia, hata mimi siwezi ambia yeye namba yangu ya kitambulisho, wewe mpeleke tu. Hasa akachukua sha naye na wakakuja. Kuenda kwake, juu njia yao iko hapo mbele, alikuja na hiyo scan yake, akakuja kwa plot kuonyesha watu ati Ema ana triplete. Ema alikashirika mpaka akapiga babake simu, simu yangu ilikuwa kwa moto, akamwambia, "Baba, nimekasirika juu ya Mase. Ameenda kuonyesha watu niko na watoto 3 na nimekasirika kabisa juu yeye nimekasirika kabisa. Badala ya kwenda nyumbani aletea watu." Kutoka hapo Ema walikosana naye. Ema nikamwambia, "Fanya hivi, ikiwa wewe mmekosana naye," na nilikuwa aliniambia ati bwana yake alikuwa anamtukana, akamwambia, "Unakaa huko kwa Nyoi juu ya mti." Sasa Ema kuniambia hivyo, nikamuuliza, "Anakuambia hiyo maneno yote ya kukaa kwake kwa mti, kwani yeye amekaa kwake kwa nini? Si yako na mti, kwani hiyo ni kitu ya kuambia mtoto mdogo hivyo?" Nikakashirika, nikaambia Ema akuje. Ema kukuja
alikuwa amemnunulia dawa ya damu na alikuwa amempatia simu. Alikuwa na dawa ya damu na alimnunulia, aliambiwa lazima yake hata ayakunywe hiyo dawa ya damu na akampatia simu. Haya, kusubuka kwa Ema nikaambia wewe makuja, ukuja huku. Kuongea ukweli nilikuwa hapa kwa shamba, Mase alikataa ukuja hapa na akakataa na akakaa kwake. Juu kuna maneno Ema aliniambia, nilimuuliza Wema, kwa nini mnakosana hivyo na Mase? Akaniambia Mase tunakosana naye juu aliniambia tuniseme mimba yangu ni ya baba. Ni baba yangu. Nani nikasema mimi siwezi sema. Juu hata baba alipigwa simu akiwa na mama. Wacha kuniambia hivyo, mimi siwezi sema hivyo hata ukiniambia. Kwa hivyo sasa niliambia na mama mmoja ati ilikuwa mpango Ema atoe hiyo mimba. Ema akasema hawezi toa mimba yake. Na kweli kukaa kama mwezi mmoja huko Kagondo walienda clinic, walipigiwa simu. Kupigiwa simu akaambiwa apeane kitambulisho. Najua hakuwa na kitambulisho, alikuwa ametumia na Mase. Akapigia Mase simu, akamwambia ampe kitambulisho, akamtukana, akamwambia hataki story yake, hata akisa hataki kuona watoto wake wamekaa kama umbwa. Ema akanipigia simu akaniambia hivyo akiwa huko Kagondo alikuwa amepanga line wakiwa na watu. Ema alienda mahali kwa mti akalilia hapo. Akaitwa na daktari lakini aliitwa akapatiwa kalai, akasema vile wamekosana na sister yake. Haya, daktari akaona afadhali tupewe msichana, akampatia ile taulo, akampatia kalai, akapatiwa kila kitu kile walikuwa wanaitiwa huko na kangata kia na bag, akapatiwa akakuja. Akanipigia simu akiwa analia, akaniambia haki nimetukanwa, amenitukana hivi. Kuja huku nyumbani kunielezea, nikaona ni vizuri nitumane huko kwa Mase. Nikatuma msichana mwenzake rafiki yake na anaitwa wa John T. Nikamwambia wakanya Mase amemtukana hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi juu walikuwa na wa John T kumwambia hivyo, akasema walikuwa na Mase lakini hakumtukana. Nikamwambia Ema hawezi ongea uongo. Akasema wewe tulia hapo, tuacha niweke loudspeaker. Akapiga simu yake akaweka loudspeaker. Kupiga simu akaniambia nikae hapa. Akamuuliza Mase, kwani tukiachana na wewe, kwani siku ile wakati ule ulikuwa unaitisha namba ya kitambulisho, kwani ulitukana? Nilimtukana nikienda nyumbani, nikasema sitaki kuona watoto wake kama umbwa. Na nikamwambia amekaa huko kwa nyoike juu ya mti. Nikamwambia si umeona Mase vile anamtukana? Sasa mimi nikaona afadhali nikaa na mtoto wangu. Yeye akakaa kwake anaenda huko kwa dukani. Sasa mimi naendelea kupeleka mtoto wangu kliniki. Akikuja huko naanza kumpeleka kliniki. Kutoka kule kwa nyoike alipigia yule Boni simu. Akamwambia Boni, mimi ujue nina mimba yako na watoto watatu. Akamwambia mimi siwezi tupa watoto wangu, hao ni wangu. Kutoka hapo walianza kuongea, wali kama kitabu. Wakakaa naye mpaka wakati wa kuzaa. Sasa hapo nyuma Mase kuna manguo walichukua kwake ya watoto wake ile dogo akaweka mahali hapo kwa dukani. Kuweka hapo dukani aniniambia ati niende nichukue hizo nguo niletema. Nani nikamwambia mimi siwezi chukua hizo nguo juu ni kuchukua hizo nguo. Ema amesema hataki hizo nguo. Kwa nini wewe mkataa kumletea, kwa nini ampatie watoto wake wamletee? Haya nguo sikakaa hapo kukaa. Kuenda hivyo Ema kufikisha hapo mimi nilikuwa nampeleka hospitali, nilikuwa nimelima bosho, beans nikamavidi. Nikauza bosho zangu nikampeleka kliniki yangu akienda peke yake. Nikampeleka na Mase tu alijua alilala hospitali wiki moja na kitu siku tatu. Kumpeleka siku anajua ati anaenda kulala hospitali. Kwenda hospitali huyo bwana yake ndiye alituma 500. Boniface alituma 500. Na hapo nyuma alimuuliza ati unasema una mimba yangu? Akamwambia ndio na watoto watatu. Alikuwa animuuliza kwani mlikuwa mnafanya aje na juu hiyo alikuwa kijana mkulino, mlikuwa mnafanya aje na mkulino? Akamwambia alikuwa rafiki yangu ya kitambo. Akamwambia sina haja hiyo, wewe tu ni bibi yangu.
na wakarudiana, wakaanza nini safari wakiwa pamoja. Nipatia 500 nikampeleka hospitali, akamwambia mnunulie nguo. Akatumia hema 2,500 za kununulia taulo za watoto. Hata hiyo maguo ya watoto nimwambia hizo pesa tumia huyu Christine. Kuna msichana akona mimba anaitwa Christine, akamtumia pesa. Tukaenda, kulikuwa Sunday, tukanunua keno, tuko pamoja na huyu Teresia, tukaenda na tukamwachia nguo. Kukakaa juu, yule bwana wake alikuwa amemwambia atafanya operation Sunday, ataenda kuona watoto. Naye Thursday kufika, yule Boniface akanipigia simu akaniuliza Emma kwa aje. Nikamwambia Emma acha nikuambie ukweli, Emma hayuko aliaga. Akalia nikapatia. Ngoja mama, wale tujaelewa vizuri. Hii Sunday yenye Emma amefanya operation ndio aliaga? Acha nikuambie. Nasema alienda kwa hospitali, tukakaa wiki moja na siku 2. Wiki moja na siku 2 akiwa huko hospitali. Alikuwa amegojea siku ya Sunday afanye operation 38 weeks sivike. Haya, hapo katikati Emma, lakini acha nirudi nyuma hapa Emma nimpeleke hospitali. Alikuwa na uchungu kidogo na nilikuwa kabati kuangalia sitima juu, mtu wa sitima hakuniwekea nini token. Nikamwambia msichana mwingine wa huku hapa tupende kabati juu ni vibaya kutumia sitima bila token. Tukaenda kumbe Mase alikuwa ameongea mambo mabaya sana ya Emma, kuogea. Kufika huku Emma aliniambia mimi, acha nikuambie mama, hata nikizaa watoto wasichana siwezi ita mtoto wangu Mase. Alinitukana. Sasa ameambia msichana mwingine mama kama yeye story zangu, na nimekasirika kabisa, nimekasirika. Nikamuuliza alimwambia nini? Ile story anasema ati niseme ni baba. Na mimi mimba yako ni ya Boniface. Sasa ama siku hiyo hakukula kitu. Nikampeleka, alishikwa na uchungu, nikampeleka hospitali asubuhi. Baada asubuhi kaambiwa lazima alale hospitali. Nema kulala hospitali, sijui nani aliambia Mase nilienda hospitali. Unajua ni hapa tu lazima ajue. Na kuna hata pengine watu waliniona nikimpeleka. Kanipigia simu nikiwa huko. Akaniuliza mama, ati Emma amelala hospitali. Nikamwambia amelala. Ako aje? Nikamwambia Emma ana pressure juu hakukula chakula. Na kuna kitu na maneno yake uliongea mkiwa na Mwihaki. Na Mwihaki alikuja akaambia Emma, sasa wewe ukiongea na watu na unaona huyu mtu wa vile amekaa na unajua vile ako na mimba. Sasa unaongea na Mwihaki, na Mwihaki akakuja akamwambia hiyo maneno yote. Hakukula kitu. Ameambiwa ako na pressure. Walikuwa chama mahali. Akasema usizime simu. Alikuwa na Mwihaki huyo. Mwihaki hebu kuja. Sema maneno hiyo ni kwa beni. Nikamwambia hawezi nini? Hamwezi pigania simu yako, mimi nikapoesa simu yangu. Mimi kaasa shughuli ya hospitali, nikaenda nikanunua, nilikuwa na pesa nikaenda nikanunua kalai, vitu vile vinahitajika huko kwa hospitali. Nikamaliza pesa nikaacha nini? Nikaacha ile za tikiti. Sasa nikaona wacha nipigie huyu Mase simu. Mase, nipatie pesa, unitumie pesa ninunulie Emma chakula. Akaniambia mimi siwezi tuma pesa. Juu mliniambia mliongea na Mwihaki ati mimi mumene. Yeye Mwihaki naye Mase. Nikamwambia wacha tu nikae huku, acha nilale huku tu. Mimi nitalala huku, hii tikiti yangu nunulia msichana wangu chakula. Na juu hakuwa amekula kitu. Nikachukua hiyo pesa nikaenda nikanunua. Nikaona mimi siwezi lala huko juu ya baridi. Nikapigia msichana huyo wangu Teresia simu, nikamwambia nitumie pesa, akazurura huko tu, akaona 300, akanitumia. Nikakuja huku. Kukuja huku nianza safari ya kuenda kuangalia Emma mpaka siku yake ya mwisho. Siku ya Emma ya mwisho, mimi wakati alikufa, wakati hiyo siku akuja kufe, sasa mimi nilikuwa nimeenda huko hospitali. Pia huyu pasta wetu kabla siku 2 akufe, pia alikuwa ameongea naye. Yeye ataongea, acha niongee yangu. Kwenda huko hospitali
nilikuwa naangalia Emma na nikaambia ni shine niweke signature ili Emma afanye operation, atafanya operation. Nikasema ni kweli juu lazima nifanye, afadhali mtoto wangu afanye nini au wewe. Sasa nikashine, nikakaa nikaona sasa Emma anakaa anaongea kuhusu Emma, lakini kulikuwa na msichana alikuwa amelala huko alika yake. Alikuwa anaenda anamuuliza, alikuwa amelala huko. Akamuuliza Emma amekaa aje? Mwambia nakuta Emma yeye ni kulia tu analia. Sasa mama mmoja akamwambia juu alikuwa anaongea na watu, akamwambia sasa sisa yako analia na huendi kumuona. Akasema sitaenda, hata akitaka kufa acha akufe. Nikasema tu acha tu tukae tu. Mimi kauza bozo nikaenda. Mimi akatafuta tikiti, bwana wangu akatafuta tikiti, pena amekosa kazi. Tukaenda kumuona mpaka bwana yangu. Kwenda huko Emma alikuwa anafanya operation. Alikuwa watu wasichana wawili, mmoja alikuwa ameugua mara ya kwanza, kwa mara ya pili alikuwa na watatu, naye Emma alikuwa ya kwanza. Sasa huyu akapelekwa na juu damu yake ilikuwa imepanda. Ilikuwa imepanda juu ya nilikuwa naongea kuhusu mase. Sasa nikamuuliza unaongea mase? Si mase, si Emma tu, mimi niko na wewe. Ninakuja kukuona kila siku na baba anatafuta pesa kila siku. Sasa nilikuwa naenda kila siku. Sasa Emma yuyu Boni juu alikuwa ameongea ataenda Saturday, akapiga simu hiyo siku hii na kuambia hiyo wa Thursday. Hakuaga, alikuwa ameaga Tuesday. Naye amepiga simu Thursday. Sasa amekufa mbele. Tufike hii siku yenye amepiga simu, hii siku yenye Emma aliaga, alifanyiwa operation, watoto wakatolewa. Wacha nataka naenda kuendelea hapo. Hebu tuelezee hiyo siku. Haya, hiyo siku Emma aliaga kwenda kurudi nyumbani. Hata ni hawa waliniendea. Kurudi nyumbani siku hii ya pili niliambia mase. Hiyo Tuesday. Tuesday. So sikupeleka Saturday. So zilikuwa nimepeleka bela, alikuwa amenunua bela akakaa nazo kama wiki moja. Hizo maguo ya watoto. Sasa Emma siku hiyo yake ya kukufa nilikuja huku, ni baba yake alitafuta tikiti huko alikopatiwa na watu, anikujia kina hawa. Sasa kuja huku nyumbani niambia mase nitafanya hivi, Emma amewacha watoto na niwe msichana wangu uko karibu na niwe mkubwa, utaenda na wewe ili uweze kuendaga huku nasari kuangalia watoto tukiwa na wewe. Emma akasema, mase akasema ni sawa. Tukiwa garini aliniambia mam, ujue baba wana malalamishi yake. Nikamwauliza malalamishi ya nini? Juu watu anasema ati watoto ni wake. Nikamwambia watoto ni wake na watoto wana baba yake pia, wewe unajua, hata subchifu anajua. Haya, siku ile Boni aliniambia tuende. Tulienda huko. Kuenda huko kuingia kuona watoto. Alikuwa nyuma yangu. Sijui alikuwa pia yeye niambia nipeleke socks. Juu kuna socks niacha huko nyumbani, kaambiwa na daktari nipeleke socks juu kulikuwa wakati wa baridi. Nikasema acha nibebe hizi socks juu ni bwanake alinunua, aliniambia ataenda. Naye walikuwa wamepanga na huyo sister yake. Wakakuja, alikuwa ameoleka Nyeri, alikuwa huku. Wakanikuta tumeingia huko, tunataka kuingia huko kuona watoto na huyu baba watoto. Kuingia ndani, tukikuwa tunataka kuingia ndani, tulikuwa na nurse huko nursery. Akakuja akashikia bwana hapa nyuma, akamwambia huwezi ingia. Mnasema watoto ni wako juu ya hii nguo umenunua. Nani alishika Boni? Mase. Na daktari walisikia vibaya. Tukashikwa zote tukapeleka ofisi ya socio. Tukauliza, na alikuwa na mama yake. Haya, tukaulizwa maswali, wewe nani? Tukasema Boni kufikiria, akasema mimi ni baba watoto. Tulikuwa na Emma, nitamtoa huku nimpeleke nyumbani. Sasa daktari hawa socio na daktari wakasema lazima huyu kijana aende aone watoto juu si ati ni vizuri, si ati
haiwezekani mtu, wengine wanahepa wanasema ni bahati. Sasa huyu akashikwa mkono akaenda kuona watoto. Naye huyu kijana yako juu hakuwa ameona watoto, wakawafuata. Nami nilikuwa nimepigiwa simu na pastor wetu wa church wapepa, siku nimeenda kanisa ya nilienda juzi. Kwa yale yote ilitendeka juu ya Masi. Nikaona mimi siwezi kaa huko. Haya, mimi nilikuwa nimempigia simu nikamwambia oge na Masi, juu ile nyumba nilikuwa nakuambia alikuwa ameichomesha ikachoma. Ilikuwa imechomwa naye na Masi. Masi ndo aliwasha. Ni Masi na jensi wake. Juu mmoja wao ndiye alitupigia simu akamwambia baba Maema, fanya hivi. Ebu ondokea juu juba inacho. Tulikuwa na watu huko kwa nyumba. Wakauliza kwa nini naenda aje. Ni wakati mama yashaga. Siku hii nyingine. Juju alikuwa ananiambia, ninakuambia ati alikuwa ameniambia ati watu wanahuzunika. Siku hiyo ndio nyumba ilichoma. Huyu kijana kushikwa mkono wakiwa na mama yake kuenda kuona watoto, naye Masi aliwafuata. Naye Masi akaenda makasimama mahali akapiga simu akasema ati mimi na tunauza watoto, wametuacha tukishani kuuza watoto na daktari na mama Ifa yule wa children ule Kadala. Naye pastor alikuwa ananiambia nimeongea na Masi na akaniambia ataenda ongea na wao waachilie mazishi ya hii ise. Sasa mimi tukakuja huku nyumbani. Sasa huwa ameona watoto naye huyo msichana wangu ameoleka Nyeri, akaenda akaambia hao Boni na mamake, huyo msichana wetu anakaaga na subuaga mama na anakaa watoto wake, kumsubua na alikuwa amekaa na watoto wake anakaa hivyo. Sasa mimi navumilia mama. Haya kidogo mama, nieleweshe mwenye anatazama. Hapa Emma ashatuacha na unasema like allegedly after Emma ameaga Masi alitafuta vijana wakakuja wakachoma nyumba ya kazi na walikuwa wanatafuta baba Masi sasa wamuattack. Mkaambiwa na mtu. Tena unasema kuwa Masi alipigia pastor wa Pefa akamwambia mimi nilipigia pastor. Kaambia Masi juu nilikuwa nimepigiwa na mwenzake ati nikuja wamekuja. Kuna watu wana damu ya Mungu na kuna watu wana Mungu ndani. Akamwambia baba Emma, hebu ondoke kidogo. Juu Masi anaonekana anataka uwawe. Nikamuuliza sasa anauawa kwa nini? Sisi kuenda. Aya, nipigia usiesi simu. Nikamwambia vile inaendelea, nikamwambia, nikamuelezea, akaniambia jificheni mahali, mkiona magari nitatuma wale wako patrol upande huo. Mkiona magari mawasha mataa mkuje. Kuenda hapo kwa dirisha akaju ilikuwa 5:30, ilikuwa imeelekea 6:00 usiku sasa. Akaniuliza ni nini wakati hiyo nyumba ilichomwa. Nikauliza mimi na shida nyumba yangu ya kinyozi yetu inachomwa kwa nini? Akatuambia msichana wako amesema ati watoto ni wa baba, je baba watoto. Akatuambia tuende police station asubuhi. Juu wakati alitoroka yeye alienda kwa brother yake hapa Ruiro. Alienda kukaa huko. Kuenda kukaa huko akaona akawaambia brother zake heri niende huko kwa polisi juu tuliambia tuende tuandikisha. Tukaenda mimi na brother yake na sister yake tukaenda tukatuma kwa dio, tukatuma kwa DCI mahali kwa tulikuwa tunasuguka naye. Na askari wakaona na usiesi wakaona juu hapa kunaonekana kuna shida huyu msichana, tuende tuambie huyu msichana ikiwa watoto ni wa baba yao wafanye DNA. Kukuja Masi akaambiwa Masi aende afanye DNA, aende polisi na aende afanye DNA na wale wanataka kuua kijana. Alikuwa akuenda kuambia na hao afanye DNA hawa mwasa wao kijana yangu na kijana mwingine wa mwili wangu wako hapa. Masi alikataa kuenda. Hata Teresia tulikuwa na hapa kijana mwingine wa Nyeri akampigia simu. Mose walikuwa huku na kina Goge na John wakaniambia tunaitwa Kabati, wewe utaenda.
Sasa ni mimi nichukua simu ya Teresia. Nikaongea kama Teresia. Kuongea nikamuuliza Masi, nataka baba yako awe, nimesikia vile yote umeongea. Afadhali uambie hao hata tutalipa gari waingie kwa gari hawataka kumuua. Akakataa. Ukakaa wakati wa shimo. Acha nikuambie kulikuwa watu wengi, huku watu wa shimo walikuja wengine akuchimba simu. Na tangu hiyo simu si asubuhi badala ya watu wafike. Aliambia hawa anti yake na baba wao wakubwa ati baba Masi kuwe huku juu atauawa na atajua ati ni yeye atatoa mwili kule Mosari. Na hiyo yote tuliandikisha huko kwa UCS, kuandikisha baba Emma akaambiwa na polisi afadhali aondoke kidogo juu tangu afike atauawa na wajenzi juu alikuwa na ubaya sana. Sasa akaondokea akaenda mahali na juu nyumba yake ilikuwa imechoma, nikaenda tukaweka kazi kidogo juu na nyumba alikuwa anacheka huko Makuyu. Alikuwa ameambia huyo mtu anataka kufanya kazi huko juu, huko hakuna kinyozi. Na juu nyumba yake ilichoma na machini sikuwa nimepeleka. Akaona achukue machini aenda aanze kazi. Sasa wakati wa shima ilichibwa hakuwa wakati kwa mazishi hakuwa, polisi walimwambia tu atulie tu, na wakaniambia bwanako ametulia tu, nikamwambia kwa mahali mniambia akae. Sasa ni siku ya mazishi, acha nimwambie wewe mtoto wangu alikuwa kanisa pipi, hata mimi nilikuwa kanisa hiyo pefa. Tukaenda huko Mosari, Boniface na kina mamake na kina niko yake. Hata siku ya mabalesi walikuwa kukuja huku hiyo siku. Tangu tuongee hapa juu ya ile Masi aliyeta kesi kule. Wacha nimwambie simu ilipigwa na ofisa wa kule kwa social. Akapigia kule kwa children kule Kadara na akapigia sub chief. Kukaa hapo siku kutangulia na wewe ni nani? Juu ya hakuwa ameenda huko, lakini alikuwa anamtoa huko hospitali ampeleke. Tukakaa kijana wangu akaniambia unaitwa hapa hii jana na sub chief. Kutoka nikaona sub chief na watu naona ni wa ofisi. Tukaambia tuchukue viti tupeleke pale kwa shamba juu huku kulikuwa na watu wengi. Na kulikuwa na umati wa watu juu, hata Boni alikuwa amekuja huku, alikuwa na hata aniko yake alikuwa amesimama mahali, alimwambia mgoje hapo. Huku tulikuja huku, tukaitwa pale tukiwa wote. Boniface akaelezea yeye ni nani, mama Jiga akaelezea, mama wa Sosi akasema ni nani pia mimi. Na Masi alisikuwa na ubaya sana juu yeye alikuwa amepiga hawa watoto picha kwanza kuweka kwa mtandao. Hao watu walikasirika, hata alikanywa kwenda kuona hao watoto juu walikuwa daktari walikasirika sana. Juu si vizuri kupiga watoto picha. Pia yeye alikuwa anatumia picha na msichana mwingine akaambiwa, akamuonyesha picha zake, akamtumia vile amekaa amewekwa nini madawa huko na daktari akonongea daktari. Nikamuuliza Masi hiyo siku sisi picha ulitoa bila huku umeenda kuona Emma? Akaniambia niambie nisikuja hata mazishi, mtajua hata mazishi baba atakuwa. Nikamwambia ni vizuri tu, na ilikuwa hivyo tu juu kwenda kule Mosari. Hao vijana Boni hata yeye alikuwa huko na niko yake na mama yake kwenda kule Mosari. Wacha nimwambie hao vijana ndio waliokosa. Wakaokosa akaenda, alikuwa anaangalia bwana wangu amuue, lakini yeye hakuwa. Sasa tukaenda kuona mwili kufika hapa ije. Walichukua msalaba ya mtoto wangu, wakaanza kupiga duru, wakanyang'anywa na huyo mwenye alituuzia sanduku anaitwa Joki wa Kanene. Wakawaambia wacheni hiyo maneno mko nayo. Akatulia tukakuja kufika hapa barabara ya kukuja na huku kwetu kutoka Murang'a. Duthi ilikuwa laini 3. Mimi nilikuwa gari ya mwili, Masi alikuwa gari ya family nyuma. Tulifika mahali ili Masi wajue ni yeye anafanya baba yake hiyo kitendo. Duthi zikaisha mafuta na moja ikaharibika. Akasimama. Akasema tunataka Masi. Gari zote tukasimamishwa zote, na alikuwa tunaenda pole na ujio kulikuwa na ibada. Tulitafuta pasta mwingine juu watu walikataa kuja kwa vile Masi aliharibu huku. Hao wapefa walikataa kuja kuzika. Walikataa kuja kuzika Emma juu kulikuwa na maneno mingi sana, mabaya hata ungekuwa na wewe hungeweza. Lakini huyu pasta wetu alikuwa angeweza. Angeweza juu alikuwa mahali. Sasa tulifuta mwingine alikuwa mahali alikuwa ameitwa hapo karibu. Sasa kufika mahali wacha watu wajione. Masi alitoka aliana na hao jenzi wakaenda akawekewa mafuta kwa duthi.
Sasa watu wa huku wakasema na kweli masi ni mbaya. Haya. Akawekwa duthi zingine, hiyo iliharibika ikafungiliwa kwa duthi nyingine. Na hao vijana walikuwa wamekaa, wengine walikuwa wanatuangalia, wanatufutia bagi hivi, sigara hivi. Na walikuwa wanatutukana, wanakuja wanaongea vile wanataka kuongea. Sasa huyo mwenye alituzia sanduku alipigia pasa, anaitwa Sakaria. Akapigiwa simu akawaambia uende usimame Kagia Road. Juu vijana wanaonekana wana vituko. Lakini mimi sikuwa naoga juu tulikuwa tumeongea na bwana wangu. Akaambiwa asikuje, lakini watatumia patrol ya polisi. Hata yeye deputy wake atakuwa, na ilikuwa hivyo. Kufika hapa kwa Brot mahali mmefika, walianza kupiga nduru. Wale walikuja wakasema jenzi, walichukua sanduku juu akaekelea hapa kwa kichwa. Ukuja hapa kuweka hapa, pastor alihubiri akahubiri, lakini kunao jenzi walikuwa wanasema ati mimi kuna wakati ilifika kuna muhadhiri ile inatolewa ya pasta na ya watoto, sadaka ya watoto. Kusema sadaka ya watoto itolewe, hao jensi walikuwa wanasema ni 3 milioni, niuza watoto 3 milioni, hata 1 milioni sijamaliza. Wacha nimwambie, mnaona hata hiyo siku ya mazishi watu hawakuniletea hata mahidi. Walichuna mahidi yangu ikaisha yote. Na hiyo siku ya simo walinifanya vibaya. Na hiyo siku ya walinifanya vibaya juu walikata miti yangu, madizi, miwa. Walikuwa wamefanya mabaya tu. Kuharibu vitu vyangu. Na hiyo siku hiyo ya Sunday alipigiwa simu. Bwana yangu alipigiwa simu hiyo siku ya maombi ya Sunday, pigwa simu akaambiwa, sasa wewe baba Emma fanya hivi, utoroke juu wale watu wanakuja. Yule tu mtu alimpigia simu akamwambia utoroke. Yeye alitokea hapa. Mimi nikasema mimi siwezi hata mahali. Na juu nilikuwa na simu ya OCS. Nikapigia OCS simu nikamwambia vile inaendelea. Akaniambia wacha nikuja tunaku. Acha nitume polisi wakuje. Juu hapa kwangu nimezingira, nilifunga mlango. Jenzi walikuwa pale, nao wasichana wangu walikuwa kwa inoro. Alivuruta huyu mwingine ajiigize kwa maneno lakini wakati huyu anasema baba ni pole, yeye anasema ni pole pekee, anasema ni pekee, anasema ni pole. Hata kuna simu alimlipia, ilikuwa ya mkopa ile alimlipia. Na nilikuwa akishukuru juzi, akasema ikiwa mtu amejiona nini makosa yake, hata mimi nimemsamehea. Sasa huyo kijana mmoja anaitwa Budha, wote na wajua. Na ukienda polisi, mimi niliambia polisi mimi nimeona wale wananifanya hivyo. Nikuandikisha nikaambiwa niende na nini, inaitwa nini? Uira, yule. Witness. Polisi wanataka witness. Nikamwambia mimi niliwaona juu. Huyo kijana anaitwa Budha na mwingine anaitwa Hinya. Waliingia huku kwanza huyo Budha alinigonga, nilikuwa na hii kiatu. Akakata kiatu yangu, hata hiyo kiatu nilichukua nikaiweka hapa nyuma. Juu hata sikuonyesha masi kitu, hata sikumwambia sikuje huku. Hata kuna siku moja alikuja akaniambia, kwani mama hii kiatu umekata? Nikamwambia si ni wale watu wanitumia wakuja waniue. Lakini siku hiyo ya polisi, siku hiyo bwana wangu alitoroka. Ukachapwa. Mimi nilipigia polisi simu. Kabla wakuje, huyo Budha aliingia huku. Nikamshika hapa nikamwambia Budha hawezi ingia huku. Mlichoma nyumba yangu. Na juu mlichoma nyumba yangu, mnataka muingie kwa nyumba yangu mharibu. Kuna mtu ataingia. Nimepigia polisi simu na sababu chief, acha wao wakuje. Juu walikuwa niambia ati niwapatie watoto wako huko kwa nyumba, nimpatie bwana yangu. Nikamwambia watoto na kwa hospitali nitamtolea wapi? Hapo ndio nilipigiwa na vijana. Nikapatiwa nguvu na Mungu, nikamfuruta huyo Budha akaenda akamwambia hao msinitume huko tena. Sasa nikasikia vibaya sana, hata polisi ukuja juu ya vile nilikuwa nimesukuma na huyo kijana nikaanguka hapa. Polisi niliona wamekwasa wakaingia kwa kijana yangu na sababu chief hao wengine wakaingia wakaosa bwana. Ukakaa kwa msichana huyu wangu wa Nyeri Teresia akaniambia amepigia baba simu. Na ameniambia ako kwa baba mkubwa uko Ruiru. Akaniambia ati ameutumia tikiti juu aliona kifo. Sasa yeye alitoroka hivyo akaenda. Sasa huyo masi alikuwa na furuga kabisa juu
Unaona huyu amekuja na mimba, huyu amekuja na mimba. Huyu wakati ya hiyo maombolezi alikuwa anasubua huyu, akamwambia unakaa kama wewe ni mwenye huko huyu. Hata anaweza elezea. Nikaona Masi anataka kunisubua. Nimekaa ametusubua kutusubua. Sasa nikasidua. Kwani alienda huko Saudi alifanywa nini? Na ujue huyo msichana wangu ni mlea akiwa kwa kanisa. Haya, aliigiza na sijui ni wapi anaenda, wanaitwa Keda Muihuru. Hao wanachijaga mbuzi, wakizika mtu, wanazika mtu akiwa na mbuzi ikiwa haijakufa ikiwa moyo. Sasa nikajiuliza, sasa huyu mtoto wangu amechanganya na nini? Hata wakati yeye kuenda huko Saudi, nienda kwa sababu chifu nikamuelezea juu yake na bwana yake. Na huyu bwana yake ni mtu amesoma, alikuwa anasoma hapa Kaisajiro. Ni mtu mrefu kabisa, alikuwa number 1 au 2. Akaniambia mimi siwezi, nilikuwa nataka awaite tuongee. Akaniambia mimi ile naweza kuambia bwana huyo Masina muonaga akienda na kachupa hivyo analaga na huko kapatu anaenda kukunywaga muma. Sijui muma ni nini na Kiswahili. Sijui alifanya nini. Sasa juu Masi nimwongea akakataa. Sijui kama amejiigiza na hiyo nini mambo mabaya, sijui ni nini. Sijui kama alitoa hii mambo Saudi. Sasa nikashindwa. Bwana yangu na tumependana. Bwana yangu amemlea tangu akiwa mtoto mdogo. Sasa akiwa mkubwa na ameenda kuoleka, ndio ameona baba ni mbaya. Na mimi nilikuwa nakaa huku. Kusema watoto ni wa baba yake, sio ni huzuni baya sana. Si mtu anaweza sikia si baya sana. Bwana wangu akaita mtu anaitwa Githuki wa Nyokafi. Wathuki wa Nyokafi tukaingia huko kwa nyumba, nikamuelezea kama vile nimemuelezea. Haya kuingia kwa Facebook kuona Githuki, akapigia Githuki simu akamwambia nataka tuonane nikuelezee. Githuki akasema hapana, mimi siwezi elezewa na wewe. Juu watoto wana baba yake. Sasa kuongea ukweli watoto wako na ni uwezo walikosa pesa juu kwenda kule Kadala walisema unaweza soma hapa, walikosa pesa ya kufanya DNA. Walifanya walikosa pesa ya kufanya DNA. Na hata ikiwa angefanya DNA hakuwa ameenda huko. Nikaona heri mama yake hawezi lea watoto. Ni mimi tu naweza lea watoto. Wakikua wataenda kwa baba yake. Nikaona yeye mama yake hawezi lea watoto kama vile naweza walea. Nikaona nilee wao watoto wakikuwa wakubwa na tuliongea na Boni. Nikamwambia ukitaka kuja kuona watoto hata anaongea na baba, hata juzi alikuwa anaongea, ukitaka kuja kuona watoto kuja waone. Isipokuwa tu yeye ako shule kule Nyeri. Huko ndio anasomea. Anasoma huko Nyeri kazi ya sitima. Anatafuta certificate akuja kuwaona. Yeye mimi naona wataenda wakiwa wakubwa juu. Hii vituko yote sarakasi hii yote ifanywa na Masi. Hatukuwa tumeongea achukue nani msichana aende amuzike. Hata ikiwa wewe huwezi beana mtoto wako, huwezi beana watoto na hakuzika msichana. Na hiyo fuga yote iletwa na Masi. Sikuwa mimi na uwezo wa kuongea juu. Nilikuwa nimechanganyiwa kwa kabisa. Juu hata wale wakiongea kwa ino walikuwa wanasema ati mimi wazimu, nikasindwa. Mimi nimemlea nikiwa wazimu, nimekaa na watoto wake nikiwa wazimu. Baba yake anauza ng'ombe, sasa singekataa auze. Sasa nikaona Masi ananifanya mambo baya. Sasa kumbuka hiyo siku alinianguka hapa, hata huyu ndiye alinipeleka hospitali, huyu msichana. Na kuenda kuendea watoto kule Murang'a. Wale tulienda nao alieta furuga, aliwatukana, hakuna hata mmoja anayekuja huku. Sasa wakaona waigilie wakuje, wanisaidia watoto na pasta, na wamama wengine wanakuja kunisaidia huko kwa shamba. Juu siwezi lea watoto peke yangu. Hata ilikuwa wakati nipatia watoto maziwa vibaya, wakaonekana kama watafura tumbo, wakaona wachukue watoto wapeleke rescue. Nikasema nitatafuta wale watu watakuja tulea watoto nao. Juu wale walikataa watukana vibaya. Okay ma'am. Na ukielezea history kwa mtu mwenye anatutazama saa hii, unaelezea kuwa ni kama from the start mpaka wakati Masi alikuwa amekataa kutolea babake pesa ya hosi, ni kama kuna vurugu katikati ya Masi na babake. Juu aliulizwa. Ushawahi taka kuelewa nini haswa wanaulizana baba na mtoto juu hii chuki ni kubwa sana? Hii chuki ni kubwa sana. Mimi siwezi elezea juu hakuna kitu anaelewa, hakuna kitu amefanywa na babake. Hakuna.
Na hiyo yenyewe Masi anasemanga yeye uhusiano wake na babake uliharibika wakati babake alitaka kulala na yeye. Hapana. Ushawahi verify? Singekuwa na hiyo, kwani iko nini hiyo inaitwa nini? Ile kitu ya kuonyesha anawafanya kitu, si wageenda huko. Si wageenda huko kwa polisi. Na mtu angekuwa amefanya hiyo kitu, huyu baba yake anaweza enda kwa DO, anaweza kwenda kwa sub chief, anaweza enda kwa serikali, na serikali umpatie nini? Mazingira ya polisi. Kuna naomba tu ukubali nikuulize haya maswali kwa sababu ni watu wanajiuliza. Masi wakati alikuwa anaelezea side yake ya story, alisema kuwa hata kuna wakati baba Emma venye unamuita bwana yako sasa, alitaka kushika Triza. Na Triza akapiga nduru na kuingia kwa room, ukampata huko ndani. Wewe kuna wakati kama huo unakumbuka situation kama hiyo ishiwahi fanyika, na mpaka 2013 hapo around, not sure with the year, mpaka ukaenda kwa polisi, mpaka uko na hiyo ubi yenye ulienda kushtaki kwa sababu ulikuwa umeona imezidi? Hapa sijawahi sikia mambo kama hiyo. Hakuna hata kidogo. Ingekuwa iko ningeelezea. Mimi naongea ukweli, hakuna hata siku moja. Masi anakaaga hivyo. Anaweza sema kitu na ufanye kitu. Sisi unasikia alisema ati mimi nimeenda kuuza watoto. Na nikakuta hapa nikachapa na hao Gen Z. Na watoto wako walikuwa kwa nursery. Masi anaongea kama maneno hivyo. Mimi sijui nini alifanya. Sijui. Juu mimi nikiwa mama yake, hata ingekuwa ni wewe, ungekaa kwa bwana yako akiwa na watoto wako, unaweza kaa? Mimi siwezi kaa. Lakini mimi najua mimi nimewalea hivyo. Lakini ingekuwa amefanya hiyo kitendo, mimi singekaa huku. Ukweli singekaa huku. Singekaa huku. Ama pasta unaweza kaa huku? Mimi siwezi kaa. Siwezi. Huwezi kaa na mtu mwenye anataka. Siwezi, mtu anafanya hiyo tabia. Igeenda kitambo. Kwa hivyo kwa ukweli wako, kwa roho yako, kwa roho yangu naongea ukweli. Yote ashakwambia baba. Hakuniambia mimi. Juu hata siku hiyo nilikuwa nimeenda kwa huyu mwili wangu, siku kama nilikuwa ni mgonjwa. Kukuja huku hakunielezea kitu. Hiyo maneno nilisikia kwa waboi wa Mwagi. Hakunielezea kitu. Na hakuna siku moja nilienda akakuta Emma Teresia, hakuna. Hiyo ni uongo tupu kabisa. Hakuna. Na kwa hivyo Masi pia kuna hapo mahali alielezea akasema hii wakati Emma anakuja kutoka kwa bwana, alitoka kwa sababu bwana yake alimfukuza kwa sababu alianza kusikia kwa kijiji hayo maneno ati baba Emma alikuwa analala na wasichana wake. Sasa ile kukua disgusted ama ile kuudhika, akafukuza Emma juu hataki kukaa na mtu mwenye amelalwa na babake. Ni yeye alimtoa huko juu. Huyo kijana hakuwa amekaa vizuri. Kanyumba yake atatuliana na huyu kalikuwa kamekaa hivi. Sasa alikuwa anasikia vibaya huyu akikaa huko. Alikuwa anataka akuje makae naye. Kumtoa huko akaanza kumtukana, kumnyang'anya simu. Hata simu alitumia mama mwingine huyu wa huku kwetu, akamnyang'anya simu kuenda kuangalia, nikaona ni Masi. Sasa hakuna kitu kama huyo kijana alikuwa amefanya hivi, alikuwa ameoa msichana mwingine. Mama yetu alikuwa bibi wa 4. Sasa kujua hivyo juu mimi sikuwa namjua vizuri, nikaendea mtoto wangu. Hata tulimuendelea na huyu na mzee wa kijiji. Lakini mzee wa kijiji alituambia juu si siku ya kazi, siwezi enda huko. Sasa sisi tukaambia tuende Monday. Kukaa kama akanipigia simu akaniambia nikuje. Nikaenda nikamkujia ikuwa saa 3. Lakini huyo kijana alikuwa amekaa vibaya. Anaharibu watoto, anaharibu watoto wa wenyewe, anaharibu ndio Masi alikuwa anasikia vibaya. Lakini si atikuwa ati ametoa huko ati alimtukana. Hapana. Mam, unajua vitu kama hizi hazikuangi sana kwa kijiji. Si rahisi kusikia mtoto akiaccuse baba yake ati mimba inaweza kuwa. Unajua Masi asemi watoto ni wa babake, anaweza sema huenda ikawa baba yake ndiye baba hawa watoto. Pengine najaribu kufresi swali kwa heshima yote, inaweza kuwa ikikuwa pengine kama mzazi umejiuliza kuna kitu pengine bwanangu anaweza kuwa amefanyia wasichana mpaka Masi ndo afikie kufikiria babangu anaweza kuwa ni yeye mwenye hawa watoto. Mwenye hawa watoto. Ile naweza sema
Juu yeye alikuwa anakunywanga pombe. Nani? Kitambo. Kitambo. Ni kunywanga alikuwa anakunywanga hivyo tu, lakini siku atikunywa atakuja akanipiga. Atekana kukunywa atakuja akanichapa watoto. Ni kidogo tu, ni kidogo lakini aliacha. Lakini hakuwa amelala nao. Na mimi nakuanga huku tu. Hakuna siku hata moja kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mama, unajua mtu mwenye ako in love anakuanga na ile tabia ya kushield mtu mwenye anapenda, na pengine mtu anatazama na kuuliza maswali yenye watu wenye wanatazama watakuwa najiuliza ama watauliza kwa comment section. Mtu mwenye anatazama atasema hapana, Mama Masi anapenda bwanake ndio maana anampigania na ndio maana anamfichia makosa. Kuna mimi atafikiria hivyo. Mimi siwezi fikiria makosa yake, juu hatutoki tubo moja naye. Juu ikiwa amefanya mabaya, singeenda kitaba nitafuta bwana mwingine. Mimi nampenda juu tunapendana. Na hafanyi hiyo kitendo hata moja. Kwa hivyo wewe mbele ya Mungu juu. Mbele ya Mungu hakuna. Kwa hivyo uko sure hawa watoto si wa bwana wako? Niko sawa, si wa bwana yangu. Na hajawahi lala na watoto? Hapana, hajawahi lala na watoto. Na wewe unaona Masi anatoa wapi? Masi unajua. Ninakwambia aliambiwa atoe hiyo mimba. Sasa akakuja na hiyo karatasi. Ile wale walikuwa anafanya hiyo kitendo nao waone kweli ako na watoto anakuwa na watoto watatu na anaona hapo katikati anaweza kufa. Alikuwa tuna kadamu kidogo. Kukaa kuna mama mmoja alijitokeza akakuja akanieleza, nikaona siwezi nyamaza hiyo na hiyo kitu peke yangu, nataka fanya nini? Nikauliza mama mwingine hiyo akaniambia ni hivyo. Alikuwa anataka. Na ndio alisema kukataa. Masi anafanyanga hiyo kazi. Hata kuna siku moja nilipigiwa simu na rafiki zangu, tulikuwa tunaenda kibarua nao, wakaniambia mdhoni wangu ako huko kwa Masi, atuko huko kwako na mzee wa kijiji kwetu hapo Santa Mo. Masi ametoa msichana wangu mimba. Masi anatoa na nataka kumpeleka kotini. Nikamwambia wacheni kumpeleka. Akachukua mtoto wako kumpeleka hospitali na alikanywa urafiki naye. Kutoka siku hiyo Masi ni kama anafanya hiyo kazi. Hata kunao kijiji hiki walikuwa wanafanya hiyo kazi. Ema alikuwa watatu, Ema akakataa. Sasa huyu akaona huyu msichana ataweza kufa. Nikaona Mungu ananipenda. Juu Ema angekufa na angeacha watoto. Lakini sasa naona Mungu mkuu, juu mimi ameniachia watoto. Kutoka hapo akaona mimi nimeongea na Githuki Kanyokafi. Akaona aigize baba yake kwa mtandao akiwa na nguo ya black. Nikaona Sunday. Nikamwambia nikaona sita nyamaza. Post babake. Akamwambia imagine nina huzuni sana juu hii mimba ni ya baba yetu. Hata alikuwa huku. Baba yake alikuwa kwa bwanangu. Nikakimbia huko kwa kijana wangu, nikapiga hadi kazi. Anaendaga saa 11. Nikamwambia Mosebu fuga buku ja uone. Nikamwambia nimeenda mpaka kwa mzee wa kijiji. Kwenda nikakuta mzee wa kijiji ni mgonjwa. Nikaona sitanyamaza. Nikaona niende kwake. Juu hii karatasi nilitoa zilikuwa mbili. Hii ilikuwa ya Teresia akikuja nimpatie. Yake nipatia mtu mwingine ampelekee bwana yake asome juu yeye anakuwa amekisoma ya juu. Amsomee. Nilikuwa nataka kumkuta nimuulize kwani hakusomea Masi juu Masi ameanza kupeleka baba yake Facebook na mambo mabaya. Wenda huko kwake nikakuta mtoto wake, nikamuuliza kwa wapi babaka, akaniambia baba yake ameenda. Na nikamwambia Dawite mam kumwambia Masi nini alianza kunitukana na akaniambia niende kabisa. Nikaona sitaenda niingie kwa niko yake juu mama yake hajaoleka. Nikaenda tukaongea na niko yake kuongea na niko yake. Nikaona nirudi kufika huku alikuwa amepigia waboi simu huyu msichana akamwambia mama akifika kwangu tena nitamchapa. Ataona nitamchapa. Lazima nifanye vile nataka kusema nitafanya nataka zaidi ninyango nitafanya vile nataka kufanyanya. Nikamwambia ukiwa unataka usaidizi wa watoto huwezi peleka baba yako hivyo. Hata mimi ananiweka huko akaniambia ati mimi niuza watoto. Kuna mahali amesema ati mimi
ati mimi ninashikilia watoto walale na baba yake. Aliniambia hivyo kwa message. Yani nikamwambia Mase wacha kucheza na mimi. Akaniambia nikamwandikia message Mase. Niko nimekasirika, nimwandikia message nikamwambia Mase, acha nikuambie. Omba Mungu usiku na shinda. Ili usikie vile mimi nasikia. Na mimi Mase tukutoka hapo. Wacha nikae hivyo tu. Niwe sina mtoto kama wewe. Juu wewe unanisubua kabisa. Umesubua baba yako kabisa. Na tumekutendea mazuri na huoni wewe. Sasa Mase, nimekuachilia mbele ya Mungu. Juu umenisubua kabisa. Ukanisubua kabisa. Akaniambia juu alikuwa ameleta kitanda. Akaniambia juu ile maguo alikuwa ameleta maguo. Kuleta maguo ya watoto. Nikamwambia mimi siwezi chukua hii maguo. Fanya hivi. Juu Emma alikataa. Yule jina lake Emma juu ako akuje kukumbatie nguo ili nichukue nguo hizo. Juu wewe unaweza nunulia watoto hawana mama yake. Wewe niwe mama ya watoto, niwe auntie ya watoto. Akakataa akasema siwezi na siwezi. Juu yeye anakaa kama mang'aa. Mimi kaweka nguo zake hivyo. Juu ya hiyo uzuni nikachukua hiyo nguo zake. Nikaweka kwa dude tulikuwa na yule. Nikapeleka hizo nguo zake. Juu ya kuona ile kitoto ameanza kufanya ile Facebook ameingiza baba yake. Na hakuwa akienda hospitali hizi ile picha tu alikuwa anawekewa na huyo msichana alikuwa anatumia hadi muangalie kwa ward. Haya akaniambia hata ukiwa umeleta nguo hata kitanda nataka. Nikakasirika nikamwambia Mase hata kitanda kuja uchukue kitanda na ukuje na maziwa ile ulinyonya na vile nikubeba mimba miezi 9. Juu wewe mnanisumbua sana. Ndio nyinyi mlinipigia simu nikamuelezea. Sasa nikaona mimi nina uchungu mingi sana juu ya Mase. Juu ananisumbua kabisa. Ananisumbua amenisumbua kabisa. Sasa nikaona heri ningemzaa mimi. Juu amenisumbua kabisa na kuharibu jina babake na kuniharibia jina. Juu mimi siwezi kaa na bwana na watoto wangu. Kwani mimi mjinga aje? Kwani mimi ni mjinga? Mimi si mjinga. Na mimi siwezi wekelea bwana wangu nini hiyo. Hapana. Mimi nakaa huku nimelea watoto huku. Okay ma'am, tumesikia mtu mwenye anaangalia amesikia side yako ya story. Na guys, here I have a letter from the Ministry of Gender, Culture and Children Services, and it was a request for temporary release of triplets to Mr. Boniface Muriuki. I bet that is the alleged father, because now the DNA test has not yet been done and it's pending. But I have a question ma'am, niko na swali hapa kwa tu kuna hawa watu wenye wameambiwa ati hawa ndo waliapia before the Kandara Children's Office na waka agree to support the placement of the triplets to the care of Mr. Boniface Muriuki Muthoni. Kuna huyu Joel Muiro Ngoge Kanagu na kuna Felista Waithera Muiro. Ni mimi. Na huyu Samson Muirori Njoguna. Niko yake Boni. Na Grace Muthoni. Mama yake Boni. Na huyu Boniface Muriuki sasa baba watoto mwenye alleged. Kwa nini hii DNA imependa hadi sasa ma'am? DNA ni hao walikosa pesa. Wale mkubwa wa sosi wakasema watoto wapatiwe mama Emma. Jua wale mkosa pesa na watoto wanashikwa na infection kule hospitali ya bia hivyo. Na nikaona baba Emma alikasirika akasema juu ilikuwa alisema ati huyo wakuko kwa watoto ataenda ifanywe DNA kule Kenyatta mtoto mmoja bwanangu au mimi juu tumebeba damu ya Emma. Hawa wanakosa pesa juu hawezi peana watoto ikiwa wanaweza peana watoto Boni afanye DNA ili akilea watoto nasi Boni akilea watoto tujue tunajua analewa na baba yake naye analea watoto wake. Boni akakosa pesa nikaambia mimi nichukue watoto hata ingekuwa akifanya DNA juu tunajua watoto ni wake hageenda na watoto juu Boni ni kijana mdogo na walikuwa wameongea naye ati yeye wakitoka hospitali wataenda wake haku ameenda hata watu kijiji wanajua ni vile tu mnakuwa na uhusiano na mtu ambaye ikakuwa yake. Mimi tukwenda huko tulikuwa na Boni na niko yake. Tukaambiwa mimi nipatiwe watoto. Kupatiwa watoto wakauliza majina ni akina nani. Kutoka nje tukaambiwa tuongee nikawaambia
Watoto nitawaita na huku juu, siwezi lea watoto, lakini jina si kitu. Jina si ati kitu tuseme ati hata unaweza ita mtoto mti. Sasa nikaona tukae na watoto tuwale, tukaongea hivyo na Boni tukamwambia kwa karibu. Hata kuna siku tulienda naye huko kliniki hii, tulikuwa naye tukapeleka watoto kliniki, na tulimkuta mahali hatukuwa tunajua. Tukapeleka watoto kliniki na akatupia tikiti na akakuja na tulipia tikiti. Na tulikuwa amepigia bwanangu simu akaambiwa kujaga kuona watoto. Sisi tuko pamoja. Hata juzi walikuwa wanaongea na baba na akamwambia hiki kwa nini mlikosa pesa za kufanya DNA. Hata ingekuwa kufanya DNA mimi siwezi itikia nini aende na watoto. Afadhali ni wale waende wakiwa wakubwa. Na ukiona hawa watoto hata wamefanana na baba, wamefanana na babake kabisa hawa wawili. Lakini haka kadogo haka keupe amefanana na mama. Na hii karatasi ndio inasema hivyo ukweli. Hata yeye anasema hata pesa ikipatikana anaweza enda kufanya DNA ili kukaa kilea watoto, ajua analea watoto watu wakisema ati ni wake. Unajua hiyo ni huzuni sana ukilea watoto unaambia huyu ni baba yako na ni kukaa. Hata mimi nasikia vibaya sana nikienda mahali. Mom, hiyo DNA ikafanywa, tuseme tu hypothetically speaking, ikafanywa alafu upate watoto ni wa bwana wako, unaweza fanyaje? Watoto ni wa bwana hawezi. Si yeye anataka kabisa. Hata mngepata pesa sahi ako ready. Hata aliambia getukie yako ready kufanywa DNA. Pesa ni ngapi inahitajika mama? Inahitajika 25. Tuliambia ni 25. Aliambia 25. Okay. Inahitajika 25. Sawa. Mama, venye si tumeingia huku tumekukuta nao watoto watatu na ni wadogo. Wako na miezi mitatu. Kwa miezi 3. Na kuna yale mahitaji yenye wanahitaji kwa mtu mwenye anatazama, pengine unaweza sema unaweza taka usaidizi mgani, na pia maisha yako yamebadilika aje kutoka uachiwe hawa watoto kwa mikono yako. Unaweza kueleza. Sasa maisha yangu imebadilika tabu aache hawa watoto, nakuwa na shida mingi sana. Mimi kuja na hawa watoto hawa wanakuwa wanasumbuka sana, hata siku nalala. Juu hao watoto kuna watu walijitolea, tulienda nao kule Mlanga, wakasema atakuja kunisaidia watoto. Juu walikuwa anakuja dawa hizi za kuongeza mifupa nguvu. Na sikuwa naweza kuwapea juu ya vile nilikuwa nimechanganyika, juu sijawahi, unajua nimekaa miaka mingi bila mtoto. Na mimi nimefikisha miaka ya menopause. Niko na miaka 53, 52. Sasa vile mimi nakaa na watoto nasumbuka sana. Kuna msichana ametoka kwa bwana yake, anataka mahitaji yake na watoto. Sina pesa za kumlipa. Tunasumbuka na yeye sana usiku. Naita mama mwingine, sina pesa. Huyo baba anasumbuka tu. Pata kama 100 akampatia. Bwana yako? Anampatia huyu mama tunalala naye. Lakini huyu aliniambia juu nina watoto, afadhali anti tulee watoto na wewe. Hata ikiwa naona tu bwana yake anampigia simu, anaweza rudi. Sasa naomba mwenye atanionea huruma aniadikia mtu wa kazi. Juu hata mtoto mmoja anaweza sumbua mtu. Juu watoto mmoja akiamuka hao wote wanaamuka, mmoja akilia huyo analia. Hata kuna siku moja nilikuwa nikiwa nimesimama, nilikuwa natumana malazi na kula madazi. Juu siwezi pika na watu hawezi ona vile mimi nasumbuka. Juu hatuwezi ona tripleti katika hii kijiji ama watoto wampaja, sijaona mimi. Sasa najiomba, hata kuna wale wanakujaga huku kufanya kazi, na ninaona ni ubaya mtu kukaa huku mpaka saa 10 tena naenda kama saa 1:30. Kama hawa wamekuja hawa wanaenda saa usiku sana na sijawapea kitu. Hata kitu cha kukula unaona huna kitu cha kukula, mnakaa hivyo lunch tu hamjakula kitu. Juu huna. Nao wanataka kufanya kazi zao. Sasa hata niliomba bwana zao afadhali tu waulize wakuje tu wanisaidie. Naye huyu pastor wetu anawaongelezea akawaambia afadhali msaidie huyu mama, juu mkikataa kumsaidia atakufa. Hata kuna siku nilikuwa nimekoda kabisa kwa yale mateso nilipitia. Nilikuwa nashika watoto wakiwa 3 kwa kitanda, washika hivi naanza kuwanya yani nasumbuka tu. Hata huku mikono ilikuwa ni kama nilikuwa na arthritis.
Juu hata mimi siwezi fua nguo juu wakati niachiwa na mase watoto, juu kulikuwa wakati wa baridi, nilishikwa na nasikia baridi, kugusa maji nasikia baridi. Juu hata kuna siku bwanangu alikuwa anafulia hao watoto nguo. Sasa nikaona hata hiyo siku aliona arudisha watoto juu hawa wanaleta hii. Sasa nikae vizuri. Hata hawa wanakuja kunifulia nguo, maguo zangu siwezi fua, nikikaa kwa maji kwa muda. Na sasa kungojeka sasa naomba niandikiwe mtu wa kuangalia watoto. Pia usiku siwezi lala na watoto tukiwa wawili. Juu ni watoto wanalianga, ni watoto wadogo. Huwezi wawekelea katuni ati waone. Hapana, hawajui. Unalala tu nini kutoka saa 1. Unaona tunaenda kulala kidogo, kisingizi kidogo saa 8. Ukaona hulali vizuri. Hata basi mtu anaweza gojeka kwa kukataa kulala. Hata huyo mama anaenda kibarua, huyo mama analala huku, anaenda kibarua akiwa na usingizi sana. Okay. Na ni mama tunapendana naye sana. Sasa naomba usingizi. Tuna kitu ya kukula. Kupatia hawa watu wale wanafanya kazi huku. Watoto wanahitaji. Haya sasa watoto wa huyu msichana wa sister yangu wanasoma. Watoto wawili, mmoja kwa grade 2, mwingine kwa grade 1. Na sijawalipia, alitishwa 4,000 kuigiza watoto wana mahitaji. Tena wanakuja akaniambia shosho, tumeambiwa tuende na 200, tumwambia tuende na hiki. Unajua hii kisoma imekuja natumia pesa. Na mimi sina pesa. Nikamwambia hata tu waongeleshe uambie masi sina pesa tutapeleka. Na nadanganya walimu kabisa. Nikamwambia wewe unadanganya walimu juu tukikuta huku na hesabu chifu si wewe utafugwa. Kama waende. Wana maedi shule. Sasa shida yangu iko hapo. Namuomba munipe usaidizi, munisaidie. Na msaidie hawa kina mama wawili. Tena hawa ninaweza wapatia hata ikiwa ni kitu kadogo, mtu akienda nyumbani aone nitaenda kununia watoto wangu maziwa. Juu siwezi. Unaona hata huyu ako na mimba ako karibu. Nilikuwa naomba Mungu afadhali angekuwa amezaa anyonyesha watoto wangu. Nilikuwa namwambia hivyo nimnunulia ile jahe anyonyesha watoto wangu. Juu ananisumbua, maziwa inanisumbua, sina pesa ya kununua. Lakini amejitolea tu kukaa nao. Ninaona tu yako karibu, hata sijui kama atamaliza hii wiki. Unaomba zai. Sawa mama, watakupata na namba gani wakitaka kukupata? 0701 211 721. Yeah. Sawa. Mama, mnafanana sana na Masina, ni msichana wako. Unaweza taka mreconcile msolve hizi vitu mrudi sawa. Masi, mimi ni mtu wa Mungu. Naweza msamehe. Najua wazee wanakuanga na ugumu sana. Hata kuna siku moja nilikuwa naelezea huyu wako na mimba. Wazee wanataka hata unajua huyo msichana huyo mwingine wa Nyeri alimulipia simu. Nimwambia vile anianza kusema. Simu ya sasa niko na simu nzuri. Sasa huyu nataka tu kumwona. Unajua mimi nitazaa mtoto mwingine. Na nataka akuja karibu na mimi. Kuja karibu na mimi. Unaona hata akipata 200 kumtumia hawezi rudisha pesa. Hiyo upendo itaanza kuingilia hapo kidogo. Lakini si kuja ati hivyo tu kusema ni kidogo tu, tutaongea naye. Juu ni mtoto wangu. Na siwezi tupa mtoto wangu. Okay, na huyo ni auntie ya watoto. Sawa. Na mimi nimemsamehe. Okay. Nimemsamehe kabisa mimi. Lakini siwezi sema ya baba yao. Lakini mimi kwa moyo wangu nimemsamehe. Nimemsamehe juu mimi ni mtu wa Mungu, naendaga kanisa. Nina pastor wangu hapa. Hata pastor wangu anaelezea vile waliongea naye na Emma. Sawa. Juu alienda huko hospitali. Okay. Na wakaongea naye. Kuna mzazi anakuangalia saa hii na pengine unajua wewe unajua ukweli wako, kwa ukweli wako unasema bwanako ajana na watoto wake. But kuna mzazi mahali anaweza kuwa kona hiyo tabia mbaya na anashikashika watoto wake na mzazi wa mama anaambiwa na anapuuzia. Unaweza waambia nini leo wazazi kama hao? Ama wazazi wenye ulala na watoto wao unaweza waambia aje? Wazazi wanaweza lala na watoto wao. Mimi sijawahi wasikia, lakini ningesema afadhali kukaa na watoto vizuri. Mlee watoto vizuri, mwalee vizuri. Juu watoto ndio nini? Inaitwa nini? Ndio kesho yao. Kwa hivyo wasifanye hivyo. Okay. Sawa. Na siwekelee wa baba wao nini hiyo kigenyu. Na ni vibaya.
vibaya ni vibaya. Juu mimi najua Mungu. Ziko kuwa najuana na Mungu. Nikiachia masela ana inaweza mshika, lakini mimi siwezi fanya hiyo juu nikimwachia laana sitafika mbinguni. Najua hivyo. Nimemsamehe, ni mtoto wangu, mapili msichana. Okay. Sawa sawa ma'am. Asante sana. Henry Goge. Zioka. Msioka? Wewe umetuambia wewe ni kazi na Emma mwenye ameaga kwa hiki kijiji. Nikuulize, wewe ulikuwa umesikia hizo story ati babake anaweza kuwa ndo mwenye watoto wenye wamewachwa? Juu sio siku ya kwanza kufanya hiyo kitu. Wewe ulikuwa ushaifanya hiyo kitu? Huyo mwenye mwingine, huyo sister ya mama mwingine alikuwa amefanywa tu hivyo. Gani, Masia ama Tresia. So Masia hakuna siku yenye ushaisikia yeye akisema babake ashaitaka kumshikashika? Hapana. Wewe kama mwenye wa hiyo familia unasikia aje senye juu mamake hata sasa tumeongea na yeye, hata hiyo siku Masia alituambia, tulimpigia simu na akaruka hiyo story kabisa, akasema hakuna venye bwanake anaweza kuwa amefanya hivyo. Hata bwanake niliongea na yeye jana na akakataa. Anamficha. Anafikiria hiyo mambo. Sio siku ya kwanza kufanya hiyo kitu. Na jana niliongea na yeye kwa simu na alikuwa na sound kama ako huku nyumbani. Huwa anakuja ama ni aje? Anakuja akiwa amejificha. Anapitia kwa majani. Kwa nini? Jo, hao watu wa huku ngefika wanakuanga wamemwongojea sana. Wachapo. Wewe unaona kwa nini mama Emma anamfikiria hadi sasa hata sasa tumetoka huko na ameruka hiyo story? Nikaa sijui venye waliongea na bwanake, jua hata hiyo siku nyingine alimficha. Alimfungia kwa nyumba. Akafichwa. Na mimi naitwa Peter Musa. Tulisikia hiyo maneno na hawa watoto wake. Wajua sisi ni kuambia tuliambia. Na venye hawa watoto walikuwa anasema tunaweza kubaliana na hiyo matendo, sababu unajua huyu mamake anakuaga saa zingine anakunywa dawa analala. Kuna wengine wanatoa usaidi wa ukweli ni huwa watoto wake. Na sisi tunafuata watoto na tulisikia alizaa watoto 3 hiyo mzee. Alifanya tabia baya sana. Na hawa watu si waongee kweli ndio waweze kusaidika, sababu ukiongea uongo huwezi saidika. Unaona, kitu ikifanyika sema ilifanyika, sio kufisiria. Unaona, sababu hata yeye akifisiriwa hivyo kuna siku itafika asike wa mwingine. Sasa sisi tulitulia, sababu hiyo maneno tulienda hivi tukaona ni kama iliisha. Lakini kuna shida moja ya watoto. Hao watoto ni 3. Na tuseme hao watoto wakifika kama 1 years ndio wataanza kujitembeza, si ni kweli? Sasa tunaweza omba watu wasaidie tu na waongee ukweli. Baba yake ndio alizaa wao watoto. Ni kama wana kijiji mnasikianga aje mkisikia story kama hizo huku mtaani? Hatusikiagi poa, ni venye huyo ni mzee na hatuwezi chukua sheria mikononi. Unaona, tukamwangalia tu, sababu tunaweza mfanya nini huyo mzee? Sasa si ni watu walika yake waende wa mtrain ama polisi wachukue sheria mikononi. Ndio asirudie hivyo tena. Kwa majina yangu naitwa Reverend Frenda Mkadha Muthe. Kwa hivyo mimi ni rafiki wa hii familia. Na Mungu ametukutanisha wakati kuna haya mambo magumu sana. Na ni kama watu wote ilifika mahali wakaondokea. Na sio kwa ubaya, kulingana na hali venye ilikuwa. Sasa kila mmoja alikuwa anaogopa kuingia mahali hapa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nafanyanga mercy ministry na kuwapea hiyo hope. Mungu alindeta, tukashirikiana na wao wakati wa mashishi hadi wakati huu. Kuwashikilia kwa imani, kutia mama Emma moyo kwa sababu kuna wakati alikuwa amevunjika moyo kabisa, nafika mahali mpaka anasema anasikia kukufa. Lakini kamuonyesha kila jambo linatendeka kwa kusudi la Mungu, likiwa jema ama mbaya. Kwa hivyo tunaendelea kumtia nguvu. Tumekuwa tukishirikiana na yeye katika hii safari ya kulea watoto, kwa sababu sio rahisi, sio kazi rahisi. Nimekuja kuona ni kazi ngumu sana. Kuna wakati tulikuwa uja hapa tukapata hata harari. Watoto wanamulilia akuli. Siku nyingine nikapatana naye kwa barabara amebeba watoto wote anaenda kununua mandazi. Imekuwa changamoto sana, kubwa sana. Lakini tumemshikilia, tumejaribu kumshikilia. Kwa kile kidogo mtu ako nacho hadi amefika mahali hapo. Lakini nashukuru kwa sababu ile msaada anataka ni mkubwa sana.
kwa sababu kama hiyo maziwa naona mkebe mmoja ni kama wanatumia kwa siku 2. Pampers wanataka. Mama anataka kukula. Kwa hivyo ni kazi ngumu. Unapata wengine nao kuna watu wanataka kumsaidia hata kikazi, lakini nao bado wako na kazi zao nyumbani. Hawezi kuwa wanakuja kila wakati. Kitu ingine, mimi nataka kuongeleza Masi. Masi, tunakupenda. Hata mimi mchungaji. Juu kupitia wewe, mama anapata msaada. Lakini ningemuomba wajaribu kukuja kama familia. Wakae chini waongee. Because recently, baba yake alinipigia simu na alikuwa analia. Na alikuwa anatoa matamushi ingine mbaya sana. Na nakumbuka hata aliniambia, hata nikikufa saa hii, Masi asiwahi kanyanga kwa mboma yangu, na hata akifukuzwa kwa bwana yake, aende akakomboe. Kwa hivyo kama hivyo bibi yake amesema kwa wakati wako na uchungu, tu ningeomba Masi anafanya vizuri kabisa. Juu mama anasaidika kupitia Masi. Lakini ningemuomba akuje karibu na familia. Because kuna methali inasema east or west, home is the best. So wakuje kama familia, kama kuna uchungu wako ndani nayo ndani ya roho waongee. Juu mamake amesema amemsamea. But within 3 minutes amesahau. Anaongea kuhusu nini? Masi. Juu Masi ajireti kwa mama yake, akuji kwa familia. I want to tell you, hata wakati mamake anateseka usiku na mchana, amuoni. Unaona kuna ile kukuja asubuhi unauliza mama uko aje? Unakuja na pampa. Unaona? Unakuja kuona. Hiyo unajua niliambia mama, Masi ni mtoto wako. Hata kama umekasirika, hata kama atalimini kwa mtoto wako. Lakini Masi ndiye akona njia rahisi ya kukaribia nini? Wazazi ama familia waongee kuhusu hili jambo. Waliongelele. Kwa sababu saa hii hata tukiambia Masi walete nini za hospitali unajua sasa kitu kama hiyo inafanyikanga na watu wanaenda wanaripoti wanakuwa na hizo vitu. Na unasikia ni kutoka akiwa sijui class what. Although hata mimi nimesikia yeye anasema akushikwa ya kulepiwa, lakini alishikashikwa, si ni kweli? Kwa hivyo kama kuna uchungu yenye iko hapo, we don't know ni nini kinaendelea. Sijui uchungu ni kama hivyo ilikuwa inatendeka hapo. Ningependa tu arudi kwa familia. Asa akuje kwa baba yake. Kwa sababu kusema ukweli hiyo wakati wote wa maombolezi, baba yake saa hii angekuwa ameuawa. Hii nyumba ingechomwa. Tulikuwa tunaongeleza au manjenzi wakiwa wameja. Hata ukienda kwa Inoro utapata hiyo story. Mbele maombolezi iliharibika. Watu walikuwa wanapotelea huko. Maskari ndio walikuja kutuliza. Wanasema wanataka baba Masi wamuue. Hebu imagine sasa tuseme baba yake ameuawa saa hii na kinasema ni Masi anamtafutia watu wa kumuua. Mama yake anasema na yeye, na nakwambia hata mkifika hapo Kibiku, hata mshike tu mama mmuulize kama watu wanapendana. I want to tell you, ukiingilia mambo ya huyu na bwanake utajipata peke yako. Hata kwa hii kijiji kama nitaongea uongo kuna watu watasema. Hakuna watu ukiingia upa unasikia baba Mose, mama Mose. Me I don't know that love. Iko wanapendana hivyo na kila mtu kwa kijiji anajua. Hao ni watu wawili wanapendana. Mimi naitwa Christine Daboki. Huyu ni auntie yangu. Kwa hivyo wewe umekuwa karibu na hii familia for long. Pengine wewe ni age ya kina Masi ama wewe ni mkubwa? Mimi ni mdogo wa kina Masi. Okay. Kwa hivyo mko kwa hiyo age group. Wewe mkigrow up kama uligrow up around them, Masi ama watoto washai kugusia hizo stories za kukua baba yao anawashikashika? Story kama hizo mimi sijaisikia. Ile mambo mimi mimba Hema. Hema hata akiwa na mimba ya mwezi mmoja. Ni alikuja akaniambia mimi niko na mimba. Na hiyo mimba ya Hema aliambia kuna kijana anaitwa nani? Mboni wa stima. Na wakasukumana sana na huyo Mboni mpaka mimba ikakuwa kubwa. Na wakati wa kwenda hiyo hospitali ya Hema
Mboni huyo na alituma pesa kwangu kwa simu. 2,500. Sasa nenda kafanyia hema nini? Nikambaia nguo, nimpelekea hospitali. Na Mboni hiyo pesa alituma, na hema alikuwa ameniambia mimba ni ya nani, na huyo Mboni. Mboni alituma hizo pesa 2,500 na nikaenda nikanunua hema hizo show alikuwa anaitisha nguo, nikapelekea hema hospitali Murang'a. Kwa hivyo wewe ukijua Emma alikuwa amekwambia mimba kabisa. Ilikuwa na karibu mwezi mmoja. Ilikuwa I think December. Kwa hivyo kabisa Emma hakuna mali ashaikuambia babake ashajaribu kulala. Emma alikuwa na shida na yeye. Tulikuwa hata nakuja tunakaa hapa na yeye mpaka kifo ya Emma, mpaka ile siku Emma alikufa. Kwa hiyo siku ya I think Sunday ama Monday. Hapo Monday. Emma Jane ambia mambo ya kushikwa na baba yake, lakini mimba mimi nilikuwa najua mimba ni ya nani, aliambia ni ya Mboni. So guys, I'm about to call Mercy's sister. She is the second born daughter, the third born of the family. We were supposed to have an interview with her, but because she's married and the family she's married into is not ready to be brought into all this drama and all these family wrangles, so we had to respect that. But she's willing to have a phone interview with us, so that is what I'm about to do right now. I'm going to call her. We get her side of the story. Let's hope she picks up the call. Hello, Triza. Yeah? Sasa. Mimi ni Njeri. Tulikuwa tumeongea na wewe. Na nimetoka hata home, nimefanya interview na mom. Na wanakijiji kadhaa. So nakupigia kuget your side of story kwa sababu mom understand na that dad hakuwahi wa molest. Yeye anajua hivyo, anasema hivyo. Na anasema hata kama angejua angekuwa ameleave hiyo marriage kitambo. So wewe kama mwenye alikuwa amefuata Mercy, Mercy alituambia wewe ndio ulikuwa one of the people that dad tried to do that to. Wewe ukweli wako ni gani? Mazee anakataa kwani anajua ukweli yote. Hakuna mtu ajaye mwambia, tuamwambia sisi. Hiyo mambo yote anasema tu ni kusaidi na mume wake, lakini everything is true. Yeah. Wewe babako alikuwa anakumolest? Yeah, I was in class 8. Mimi kulikuwa usiku, but still alikuwa ananiambia, Mercy alikuwa ananiambia uchuke tata na kuanga hivi na hivi. So wewe mchunge sana, na mimi namwambia ni sawa. Kwa class 8, I thought it was that time hivi. 2013 ilikuwa usiku. Nikasikia tata anataka kunishika. Mimi ndio time tu nilitana juu atwa hizo spams zilikuwa zimenimwagikia kwa nguo na kwa mapaja hivi. Spams za babako? Spams za babako? Nikaita mom. Wow. Nikamwambia, mom, hebu kuja uone venye dad anataka kufanya. But dad aliambia mom, hebu kuja usikie mtoto wako ni mwenda wazimu. Mimi nikamwambia, mama akaamka, tukaenda kwa baba mkubwa hiyo hapo next. Tukaambia baba mkubwa na bibi. Ya dad hakuna hiyo usiku hata tukushidania na yeye. The following day tukaenda Thika level 5. Then tukaenda Kabati ni police station, tukapewa ubi number. Unfortunately that akapotea almost 1 year. Sikupata any justice. But mama anajua ni kweli. Juu hata ubi number mama ako nayo nishaiona kwa nyumba. Tumeenda Kabati police station. So mama hata kuliject, it was true. Walisaidia na saidia dad. So hakuna any justice unaweza pata kwa familia yetu, wote wanakuanga saidia dad. The same thing ilienda kwa Emma, but dad akasema wanataka kuharibu, wakaenda kwa auntie mwenye sasa anaitwa kama Emma. The same thing it happened again. So see, unaona sasa mama akasaidia na mzee wake. Sasa unapata hata dada akifanya kila kitu, mom anasaidia na mzee. Na ukimwambia unapata hata the trauma tunapitia, unaambia mom, unamwambia sasa mom tuna watoto wa wasichana. Sasa kama saa hii una protect dad, na sio kumchukia. We talk the truth from our heart. Na hiyo tunapitia na hata kama
nasikia hivyo. Sasa mom, hata kuna time najasikia mkiongea na hiyo story juu kwanza hiyo time na mama alisema ni uongo, ni Masia aliambia mama aseme, nikajizingatia mama. Sasa mama unasema kwani mama ni mtoto? Si mama that time alisikia baba mzae anataka kushikwa. Si ndio mama alichange mind, but everything is true. Hata chief alikuwa anajua. So mama akateka advantage juu anataka kuprotect mzee wake. Na sasa akasema ni Masia alisema. Yeah. Sasa tunashindwa kuongea ukweli. Kwani kwanzia wa Masi kuja mimi kuja Emma for sure unaweza kulea mtu kuongea ukweli? Hapana. Na kwa nini dada alikubali time ya Emma? Hiyo ndio kitu huwa najiuliza. Time ya Emma dada alisema ni ukweli. Na mkaambua mchinje mbuzi. Na hiyo chinjwa mbuzi na dada kakubali mbuzi chinjwe. Kwanza hiyo time nilikuwa huko nilishuhudia ikichinjwa. Hata venye ilichinjwa naweza kuambia venye yote ilichinjwa na venye walifanya yote. But mama na after hiyo yote mama anasema ni uongo. Kuongea ukweli. Mimi mama hata mimi nimefiliwa kujua hata tuomezeshwa pia niko na mtoto wa msichana. Hata sasa hivi sitaka aende hapo nyumbani. Alikuwa anakaa na mama. But time niliona hii mambo inazidi. Na sisi alikuwa ananiambia katoto wangu anamwambia hivi alikuwa anamwambia babu alikuwa anamguza sehemu ya siri hivi. Sisi akaniambia wewe pia mto sisi hata ni alinipea pia akiwa Saudia. Ati enda nyumbani. Kidogo Triza, kidogo ndio mtu mwenye atuelewe. Venye mtoto wako msichana alikuwa anaishi na mom pia alikuwa anasema babu anamshikashika. Sasa Masi atiniambia nikiwa Saudia. Kitu gani ilifika siju walikuwa na watu wake na niambia sasa umekaa ni mtoto wako aje. Namwambia tunaongea na mtoto. Kaniambia kuna time katoto kangu kananiambia babu anajaribu kukashika anakamsharusha vidole hivi. Nikamuuliza ati nini? Ngalia sasa saa hii sina fare ya kuenda na sijakaa vizuri. Je, nifanyaje? Sasa kaniambia acha nikusikize yeye pia 2K. Kaniambia acha nikutumie 2K uende home uchukue mtoto. Mimi kama mimi hata sikuongea na wao. Juu kuongea kweli ulimwambia saidi yako ya mtoto ndio atakubali. So mimi nikaenda nikaambia sasa kaniambia wewe chukua mtoto kwanza muongee na mtoto mahali na umbebeleze na umwambie utambaia kila yani the thing huwa anapenda sana mimi kama nikaongea na mtoto mimi huyu mtoto alikuwa ameambiwa na babu unajua sasa alikuwa last year by the way. Sasa mimi nikaongea na mtoto wangu akaniambia hakuna kitu. Sasa unajua uweze jua ama ni babu alimwambia usiwahi ambia mtu. So kama mtoto alipata mimi kushida nikiongea na magu ama kushida kumuonyesha mambo mengi mimi nichukua transfer ya mtoto wangu nikaenda na mtoto wangu. From that time sitaka kusikia mtoto wangu anaweza nyenda nyumbani akisiana na baba yangu juu ile kitu siwezi taka mtoto wangu apitie ama yeye amepitia juu. Hata mtoto kumwambia ukisema nitakufanyia jambo baya huyo mtoto hawezi ongea kuongea. Ataogopa. Na siwezi taka mtoto wangu apitie yale nishaipitia. Na Jumama mimi Jumama wangu alikataa. Kuongea kweli amekataa kusimama na sisi kama watoto wake wasichana. Hatakangi kusikia bwana yake anaambiwa amefanya. Hata unasikia kuongea ukweli huyu ni mama. Anajua uchungu wa mwana. Kwa nini anatufanyia haya? Na ukienda kumwambia utarushwa maneno uambiwe sijui unataka mzee wangu akishikwa akikufa niachwe na nani. Mimi nimwambia mama nipo amefanya lakini ile siku itafika tu. Na Mungu atatulipia juu. Unaenda kama mimi unapata siku nimeondoka hiyo time. Unaenda kwa watu unasikia hawa wanawanga na baba yao hawa sijui naenda sisi unapata hapo kasoma. Una stigmatize. Hata unashindwa kwenda kwa hata kuwezi toa kwa jirani muende mahali mtoe mjadala uongee. Sasa unaongea na mwanangu na babako. Unaona sasa mtu anapitia mambo mengi kwa maisha lakini hakuna mtu anaweza kulilia. Na ukiongea mama anasemanga tunachukia bwana sasa na sisi tunamchukia sisi baba. Lakini yeye ametufanyia ndio mengi juu. Imagine Emma alikufa
Emma, mimi nasemanga Emma alikuwa jiasiweza hiyo mzaiki, alikuwa analia sana. Emma alikuwa analia. Juu hata sisi alikuwa anamuuliza, sasa Emma, ulikataa kuniambia kitabu kwa nini? Yaani mambo tujasoma kitabu. Sisi tulikuwa hata Emma alikuwa anasema, tulikuwa tunalala baba na baba ni yani maliza usichana wangu. Nikatamsilimazia niambie sasa nimuuliza gai. Sasa ukweli aliyokapitia haya yote kutoka kwako kwangu na Emma Kengezeri hana hata huruma ya mtoto. We Kai Triza, mimi hata nimeshindwa niseme nini, lakini asanti kwa kuclarify eti yenye Masi alituambia ni ukweli, kwa sababu mamako anashikilia kuwa Masi anamwekelea na anachukia baba yenu. Na poleni sana, makosa si yenyu, ni venye mlijipata kwa mikono ya mtu mwenye kwa kukosa lugha nyingine hana adabu na mwenye heshimu jitaito yake ya baba. Na nawaombea mpone na mpate peace juu na Mungu tu awasaidie. Kwanza maadhesa hii ni tabuyo mambo ikuje sasa mpaka Siza kuja kufariki. Asekelea Masi mambo mingi. Sasa unapata anasema mambo hata ieleweki. Sasa hata tunashindwa kuongea ukweli. Poli, hakuna mama mwingine tunategemea aje atupe bega lake tulilie. Nani ndio atakuwa upe kwa yeye? Nani mwingine atatusaidia? Sasa hii ni hata tangu tuzike mimi mama yangu atajaongea na yeye. Alisema tunaharibu boma yake na tumeiharibu. Na ametuambia tunaongea alafu hata kusema yenye tunapitia kwa maisha. Tukiongea kweli sasa siwezi kwangu mimi kusema siwezi enda kufikia my dad. Juu sasa niliona nikienda nyumbani huyu ni baba, huyu ni mimi. Tutakuwa ni kama tu tuko mabibi wawili kwa bomu. Na ukiambia mama ni shida. Sasa sasa mimi kwa tunashare na Sikana hata hiyo time pia niambia wewe usiwe na stress. Sasa hii tumepitia hakuna mtu anakusaidia. Unapata hata Emma mama akiambia hiyo mambo yote alisema bwana yake hakuna kitu alifanya. Na ametuambia ati kuna wakati wewe ulienda ukaambia babako ni pole, ati ulikuwa umemwekelea na hadi ukamlipia simu ya mkopa. Oh my God, hiyo simu mimi hakuna walai Mungu mmoja. Mimi sijaenda nyumbani kuambia baba pole. Kweli mimi simu ilianguka kwa maji. Nikaambia dad, tulikuwa tunaongea juu. Sasa unapitia mambo mengi unapata. Sasa hata nikikuchukia kuongea kweli na hakuna kitu napata. Sasa tulikuwa tunaongea lakini kwa moyo wangu niko na uchungu. Nikamwambia dad niko na kasimu ilianguka kwa maji ya na ni Masi alikuwa amenibaia hiyo alipa mdogo. Nikamwambia nimelemewa. Akaniambia wewe leta ila siku nitapata kulipa nitalipa. Mimi nikamwachia lakini mimi tukakaa chini na baba tukasema ati tumesameheana ama tumefanya ni juu mimi acha nikwambie siwezi dad juu mimi yenye nimepitia mimi najua juu hata mambo mingi kuna wakati hata nilikuwa nimegojeka unapata nilikuwa na faint ya unapata baba amekushika matiti sijui mambo mengi nimepitia lakini mimi kwangu mimi nisema baba sitawahi kaa naye chini nimuombe msamaha. Tutaenda biguni tupatane, itaambia Mungu hapo sipai, nirudi jehanamu. Mimi hatuwezi kaa naye kwa kiti moja masani moja, tunywe maji pamoja. Mimi yenye amenifaria ni mengi, na yenye nimeshuhudia nyuma na mbele jinsi alikuwa ananiambia sisi tulikuwa tunaachwa na sisi mama akiwa mgonjwa, sisi alikuwa ananiambia nipitia haya, nitapitia haya. Sasa ukiangalia na yenye nimepitia na yenye Emma alipitia kuongea ukweli, hiyo roho unaweza kuwa nayo kuongea ukweli. Huwezi kuwa nayo. Lakini mama juu aliona mume wake ni yeye wa maana kuliko watu wenye amejizalia, acha kae hivyo na kae na bwana wake wenye aliona, lakini Mungu mwenye tu biguni mwenye anaonaka mpaka sile atatulipia tu. Amen. Atatulipia, hatuna nguvu ya kujitetea, hakuna mtu tunalilia, ukienda kwa familia wanakureject, ukienda wapi unarejectiwa. Sasa utaenda wapi kuongea kweli dadangu? Yenyewe. Sawa Triza, asante sana kwa kutuambia ukweli wako na tuna hope kila kitu itakuwa sawa. Okay. Haya.
So guys, I'm about to call the dad to Mercy, Teresa and Emma because we have heard Teresa's side of story. She's maintaining that dad used to molest them, and he could be the reason why even their younger sister is dead. So let me call him and get information from him. I hope he will agree to answer the questions or even pick up our call. So yeah. Hello. Habari yako? Naongea na baba Emma na Mercy na Teresa. Naitwa Njeri kutoka kampuni ya Tuko. Na nimetoka pale nyumbani kuzungumza na mama na wanakijiji kadhaa. Na pia tukazungumza na Teresa, msichana wako wa pili. Na akatueleza maneno yenye Mercy alisema. Yeye akasema pia yeye alipitia hayo mambo. Na yeye anashikilia kuwa wewe kama baba yao ulikuwa ni wewe unawadhulumu kimapenzi. Na hata akaongeza information nyingine kuwa kulikuwa na rumors kuwa hata mtoto wake msichana mwenye alikuwa ameachwa huko nyumbani. Kuna wakati pia yeye ulijaribu kumshikashika, sijui na yepi ya kusema wewe kama baba ya wale wasichana. Hiyo story ni ngumu sana. Hiyo ni story ngumu. Na hao wasichana vile mimi naweza kuelezea wewe. Naona hao wasichana wamekataa mambo ya nyumbani kabisa. Wamekataa mambo ya kinyumbani? Wewe unataka msuluhishe kinyumbani? Hapana, mimi sitaki nafanya zao. Wafanya mimi. Wao tumekutana na hao. Tumekuwa kama hao watoto. Na nimewalea nikawafikisha hapo. Na saa hii wamekuwa wakigeugeu. Wamekuwa vigeugeu? Sawa. Kwanza sisi hana hamisi kabisa na hamisi. Na hatukuwa na hizo maneno. Hamkuwa na hiyo maneno? Huwa lakini wakati sana alikuwa. Sasa hii watoto niko nao. Sasa ukwani walikuwa wanakaa aje na hao watoto. Kuna wazee wengine, tuseme wazee wa rika yako wenye wanadhulumu watoto wao kimapenzi. Wewe kama mzazi unaweza waambia aje wanaume kama hao wenye hawana adabu? Nawaambia hiyo maneno sio mazuri. Hiyo maneno inaweza hatasa kwa mazao tunaendelea na kukatisha mambo ya ngoma nifike mahali na katikana nifike. Sawa. Ngoma haiwezi kanisa. Naendelea nitaenda mpaka kwa wavizi wao na hawa wanafuasi hawa walio kane nyingine. Kwa kane nyingine. Huko. Sawa. Atasasa nifike huko. Okay. Lazima tusikie mambo ya kinyumbani. Sawa, asante sana. Wasifanye mambo kama hayo. Sawa. Okay, asante. Mambo kama hayo na Okay guys, there we have it. Clearly he has denied every allegation made by the daughters, and he's maintaining that the daughters are just, I don't know what is the issue between the children and the parents, because even Mama Mercy claimed that sijui wanataka pesa, sijui watoto wauzwe or something, and the dad has tried to
repeat the same thing. I really don't understand, but it's very unfortunate if he's guilty and he's been shielded and he's been given even the confidence to deny the allegations. And because Mercy told us, the sister has confirmed, even the village has confirmed, so I'm kind of confused, just as you are. Thank you. Thank you. And guys, there you have it. So Mama Mercy has maintained her stand that her husband didn't even dare to sleep with his daughters and the triplets that have been left behind. He's not the father. But here I have a letter from the children's office. The DNA is pending because of the 25,000 Kenyan shillings bill that's supposed to be paid for it to be completed. So sisi wa Kenya, we can do something. If the money is what that's making the DNA not go ahead, si tunaweza fanya ile kitu na tulipe hii kitu tukuwe na surety that this is the dad to the triplets. Also remember that the mom's number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly, you can assist the kids. Children doesn't have to suffer because of the adults' mistakes. They need help, they need milk, they need diapers, they need someone to help the mom to look after them. So yeah, they really need help. Check out her number and assist them accordingly. Until next time, my name is Njeri Mercy. Just keep it Tuko.